Mardari. Asante sana. Pozikibisha Mardari. Na hivi basi ndivyo tunakuja kurianza picha yetu sasa. NTR ama ukipenda Rama Rao Junior akuwa hapa basi ni star kwenye orosinima. Na ruti ni za mwanzo mwanzo hapa basi bidashika para ukipenda wa sinema. Ni kwenye ruti za ma introduction sasa. Mera Bharat Mahan. Alright. Inasemekana hapa basi kati ya zile nchi na ambazo zimeweza kuendelea sana hapa basi bila shaka pale ni nchi ya India. Terrorist Mafia. Ni pali ambapo hapa basi bila shaka pale maadui wa kila aina hapa basi ukipenda ma terrorist, ma mafia na ma nchi ambazo zinashindana hapa basi na India zimejaribu kuharibu hapa basi bila shaka pale nchi ya India. 2007 na zikashindwa. Harakati kabishi watu ambao wamekuwa hapa basi wakingangana sana kuharibu India ni kiwemo materrorist. Materrorist wamehusika hapa basi bila shaka pale na kulipua sehemu mbalimbali za nchi ya India kama vile Mumbai na sehemu zinginezo. Lakini mbali na materrorist kungangana basi na kushindwa, kuna vikosi ambavyo basi vimekuwa hapa basi zikishindana sana hapa basi bila shaka pale na nchi ya India na serikali ya India. Vikosi vinajulikana kama vile vya kimafia. Mwanzo kati ya mamafia ni kiwemo jamaa kwa jina la Sadhubai. Sadhubai amekuwa ni jingili moja hatari kubwa zaidi. Mwanzo baada ya materrorist kujaribu kuingilia hapa basi bila shaka pale na kuripoa nchi ya India, materrorist wamekuwa kishindwa sana baada vikosi tofauti tofauti vya special forces vya India kubishana na wao. Lakini sasa hapa basi materrorist waruweza kuungana na jingili moja ambaye anaogopewa zaidi, jingili wa kimataifa, jingili ambao hapa basi ni jingili anaogopwa kote Asia, jingili kwa jina la Sadhubai. Lakini Sadhubai hapa basi bila shaka pale Sadhubai hakuna mtu amewahi jaribu kumchallenge isipokuwa mtu moja tu ambaye alijaribu kumchallenge. Brother Sadhubai. Yeah, Robert. Tukuje kupata brother yake Sadhubai. Brother yake Sadhubai mwenyewe ndio huyu. Robert filmo ka diwana tha. Roz to film mein dekha karta tha. Par yeah. Nike baat. Are kuja kumwambia hapa basi bila shaka pale wewe umeweza kucheza na sisi na hakuna mtu ambaye amewahi hapa basi bila shaka pale kucheza na Sadhubai. Sasa huu ni jangili wake Sadhubai. Huyu ni gaidi wake Sadhubai. Are kuja kumwambia hapa basi hakuna mtu amewahi jaribu. Hakuna mtu amewahi jaribu kucheza na Sadhubai. Hapa basi isipokuwa wewe. Na kwa hivyo mbali na kukuua lazima tukusukumie mateso. Lakini kabla tujakuua lazima tuweze kukupunish. Babake akaletwa. Babake mwenyewe ndio huyu. Aliweza kuletwa. Jamaa ambaye amewahi tu karibia basi kucheza na Sadhubai. Jina lake hapa basi ni Rama Rao. Rama Rao ndiye mtu ambaye amejaribu hapa basi kucheza na Sadhubai. Sadhubai ambaye ni gaidi, mafia na tena ni terrorist. Wodolo yaye. Ikasemekana babake auawe. Babake kwenda kuuawa. Rama Rao alivunja zile chuma ambazo alikuwa basi bila shaka pale amefungwa nazo, kisha akatupa mnyororo. Mnyororo kapita na kile kisu kwa maisha babake shasha bash. Kisha akawasha moto na kisha akaamua kukabidhiana na kile kikosi cha kimagaidi. Sasa Rama Rao jina lake original hapa basi Rama Rao wa Rama Rao NTR. Rama Rao bado ni kwenye ruti za ma introduction. Ukipenda hapa basi bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Ala pinjara tod kar bahar aata hai to shikari khurari shikar ban jata hai. Shikar ban jata hai. Wah aliwanza sasa. Na yeye kifika na upande mkono hapa basi ni wazimu. Cheki uwa yeye. Lakini wanaua wanaua nani? Cheki kwanza silaha. Moja silaha ambayo hapa basi inajulikana kama vile haina jina. Silaha ambayo inajulikana kama vile haina jina, hiyo ndio jina ya ile silaha. Kisha akaanza sasa Rama Rao. Rama Rao why majingiri wake hapa basi Sadhubao. Sadhubai yani Sadhubai majingiri wake kuvunja vunjwa shasha. Majingiri wake Sadhubai wanavunja vunjwa staidi kama hiyo shasha. Majangili wake Sadhubai cheki maneno. Magaidi wake Sadhubai wala la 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 anawavunja vunja disaini kama hii shasha. Wae anaitwa Rama Rao dangamanya.
kuchukua wewe kuandaria shasha kuvunja vunja kiwa serious mwingine unakuja kupata unapata nani kuvunjwa shingo live chukua why flying and powered kick abana machizo mwingine mukaba mwana nyongwa kisha wekwa kando ni mnyama makafika ni upande wa mkono yeye ni umeme nani wekwa kando ai salala majengiri wake sadhubai majengiri wake sadhubai wanaonyeshwa moto chaki wanaonyeshwa moto star kama hiyo kisha akaona dinga linakuja akakanyanga chuma lilikuwaga hapa kukanyanga chuma hapa basi pale mbele pakafunguka kufunguka dinga likainuliwa chaki kwanza kuipiga risasi ile chuma dinga likainuliwa likakuja likuwa limepita juu yake star kama hiyo cheki dinga linapita juu yake star kama hiyo kisha mpira wa moto basi unapita kando kando disini kama hiyo bado wa ramba chini mbaya mbovu ha kisha akachomoka na babake disini kama hiyo shasha akachomoka na babake disini kama hiyo yule jangili kuona venye watu wamefanyiwa ilibidi aweze kuhepa shasha ilibidi ahepe wa na hapa ndugu brother mpenzi mtazamaji hapa basi hapo ndipo jamaa wetu alikuja kufahamishwa kuwa kuna vinyi ambavyo ameweza kuwekwa wanted mpaka naona police kuro upande wa India mwanzo hapa hakukuwa upande wa India hapa kulikuwa hapa basi ni upande wa Macau ipo tuchumukia raza nyobo hizo turudi sasa hapa barasha kapare tu kuingiri upande wa Italy nona tukimoki upande wa Hong Kong tukuingiri hapa basi bila shaka paro upande wa Italy upande wa Italy hapa nipo tunakuja kumpata hapa basi manze pia starring kwenye Rosinima kamanze kwa jina lake kamili hapa basi bila shaka pare Kanjara Angawa Kanjar Angawa jina lake Rosinima hapa basi ni Janaki Janaki kamanze kenywendi kwaka Janaki ni kamanze kingine hapa basi bila shaka pare kamanze kazuri kamanze karembo sana tena zaidi ambako hapa basi bila shaka pale kale kamanze unasikia hapa basi ni kamanze ambako kaka upande wa Italy hapa dugu brother mpenzi mtazamaji hapa ni upande wa Italy kweli hapa ni upande ya sabra shaka paro kupenda ni upande wa Italy hapa shasha haka kamanze kwa jina na Janaki kakuna mabishte wake wawili ambao hapa basi ni makazi ni wake lakini Janaki ni mtu ambaye kila siku usiku na mchana anang'ang'ana kufanya vyema. Anaamini hapa basi haufai kukula chakula, haufai hata kupata chakula kabla hapa basi bila shaka pale hujafanya nini? Haufai hata kupata chakula kabla hapa basi bila shaka pale hujafanya kitu mzuri. Alikuja kuita makazini wake akamwambia, "Kujeni niwapeleke basi tukatembee." Janaki. Janaki aliita makazini wake anataka kwenda kuwatembeza. Janaki. Aliwachukua. Hawajui anaenda wapi. Unaona? Lakini Janaki nimekufahamisha basi ni manzi ambaye anapenda kutenda wema. Kwa hivyo aliwachukua star kama hiyo. Sasa hame inke sath chalna hoga. Hum to ghumne jane wale the. Tum hame hospital kyon leke aaye ho? Tension mat lo, chalo. Good morning sister. Good morning. We would like to donate blood. Tabhi tumne kufika hapa, aliwaambia amekuja ku donate blood. Kai. Yadaka. Amekuja kupatiana damu. Moja. Akamwambia kabla hujakula hapa basi breakfast. Lazima ufanye kitu nzuri. Ya kufanya hapa si muweze kupata nini? Breakfast. Punde sipunde akaambiwa wohi. Kuna mtu karibu kufa. Kukufa anahitaji hapa si blada group ya B. Ula tama. Tum sab log theek to ho na? Aliweza kumuita hapa si uncle. Sorry. Aliweza kumuita uncle yake. Akarti ho shooting ko uncle David. Uncle David akafahamishwa namna gani? Babu bhai na uncle. Shooting coordination se pesa. Yeah, uncle tumekuita hapa kwa sababu kuna watu wanahitaji damu. Akadai juzi tu nilitolewa damu nyingine. Ai Janaki, utamaliza damu yangu. Ni huyu? Ndio ni huyu akona damu. Okay, guy wo ye. Akaenda akatolewa damu. Baada ya kutolewa damu akakuja kuwa amekonda na amepatiwa epo. Uncle Janaki. Janaki ni maisha gani? Damu ametoa kikombe mzima, alafu napatiwa tunda moja tu la epo. Atinambu hapa basi damu yangu itarudi. Hii ni maisha gani Janaki? Kila wakati unatuambia tufanye mambo mazuri, lakini huu uzuri hata ulipwi. Juzi uliniambia nikopeshe mtu pesa. Sasa badala anilipe hachukuagi simu. Punde sipunde jamaa akapiga simu akamwambia we nitakulipa deni yako. Kya uncle? Si producer ka phone tha uske pesa chuka diya hai. Maine kaha. Ah, unaona sasa haya record wewe ni mzuri. Wapi dad? Hey, sasa leo ni siku ya kwenda kutolewa figo.
Wacha anko yake asikie. Leo tunaenda kupatiana figo. Figo eh alidisappear kimijistically. Figo ndika yaani nimepatiana damu. Alafu sasa unaniambia baba amekupatiana figo. Ai, siwezi nikataka mchezo kama hiyo hata kidogo. Wololo yaye. Walikuja Janaki alikuja hapa sibra chaka pale. Mwanzo ni pale ambapo amekuja kufanya mchango. Unaona? Janaki amekuja kutengeneza haba sibra chaka pale mchango. Mchango ambao haba sibra chaka pale na mchango wa kusaidia watu walio na shida haba ya figo, watu ambao wako na shida ya umaskini, watu ambao wako na shida haba wanahitaji damu na kadhalika. Kwa hivyo Janaki alikuja akaitisha mkutano basi stara kama hiyo. Unaona? Janaki alikuja akaitisha mkutano stara kama hiyo. Kisha wakaanza kuchanga chapa. Ili utafalia. Sasa unashindwa watatua wapi pesa? Unaona? Zamir ko jagana padega. Adhe, ye language samajh. Kadai lazima kuweza kuchezwa mziki wa kutumbuiza watu ili watu waweze kuchanga chapa. Kumbe wakati huo nani alikuingilia? Ramarao. Ramarao alikuingilia, akaanza kucheza mziki. Sasa venye Ramarao alicheza mziki, watu wakaona kweli hapa kuna watu wanafanya donation. Yaani kuna watu wanahitaji donation. Kwa hivyo watu wakaanza kuja kuchanga pesa. Cheki. Watu walikuja hapa sibra shikapara wakaanza kuchanga chapa. Cheki. Ramarao amekuja kuleta mziki. Sasa nao akakuja akakaa hapa mbele. Sasa mziki unachezwa pale lakini watu wanakuja wanachanga pesa. Unaona? Watu wanachanga pesa. Jambo ambalo liweza kumfurahisha sana hapa Simanzi. Mwanzo ule mchango uliweza kuwaletea pesa mingi zaidi. Janaki anaenjoy. Mwanzo mziki wake hapa basi Ramarao unafanya waweze kupata hapa basi sibra shikapara pesa kwa wingi zaidi. Naelewa. Si ati anachanga hizi pesa aende kanunue mavazi ama kanunue hapa basi sodulia ama kanunue waruwaru. Hapana. Anachangisha hizi pesa basi akasaidia watu ambao wanahitaji usaidizi, kusaidia kulipa watu hasa kulipia watu hospitali. Ala, kusaidia kupeleka watu operation ambao wanahitaji hapa basi bila shaka pale kubadilishwa figo na kadhalika. Unaona? Hivyo ndivyo ambavyo hapa basi manza wetu wanafanya. Kitu ambacho wanafanya ni kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hivyo aliweza kuungana hapa basi na Ramarao kwa ule mziki. Aliweza kuungana hapa basi na Ramarao kwa ule mziki ambao hapa basi ukawa ni mziki uliweza msaidia sana manze wetu hapa basi bila shaka para Janaki katika ile harakati basi bila shaka para kuchangisha chapa. Naona katika harakati ya kuchangisha chapa waliweza kuchangisha chapa, wakachangisha chapa mingi zaidi ya saba bila shaka pale huko bado Ramarao akicheza muziki. Ilikuwa hajawahi muona Ramarao hapo mbeleni na usije kasawa Ramarao hapa basi bila shaka para na kuonemo Indian. Hapa ni upande wa Italy. Hapa mtazamaji ni upande wa Italy. Hapa ni Italy. Mziki ulichezwa kweli kweli ndugu brother mpenzi mtazamaji. Mziki ulichezwa kweli kweli tazama. Sasa baada ya kucheza mziki nguvu just ariji hapa basi arihepa stara kama hiyo. Pardon? Jamaa wetu Ramarao hey. Lakini manza na mfuata. Wakati manza na mfuata jamaa wetu anajifanya kuna kamanzi ambako amemcrazy. Unaona? Jamaa wetu Ramarao akaanza kujifanya kuna manza na pigia simu manze kwa jina basi la Saira Bane. Unaona? Sasa hata hakubonga na Janaki. Unaona sikia Janaki amefurahishwa sana na huyu jamaa wetu kwa kitendo ambacho ameweza kufanya kusaidia kuchangisha chapa. Unaona? Sasa hapa basi ikawa ndivyo hivyo. Jamaa wetu alikataa kubonga na manzi. Baada ya siku mbili tatu na wakati manzi alikuwa anamfuata
jamaa wetu alijifanya kuna kamanzi fulani anapigia simu. Baada ya siku mbili tatu, Mary kuja kaanza kupiga simu. Hey, kama unaweza nifanya namna hiyo, mimi nimeamua kujiua, akaamua kujiua. Goja. Sasa Janaki aliona hapa basi jamaa wetu anataka kujiua, anaona Ramarao anataka kujiua. We, kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujiua? Alimwambia hapana, mimi lazima nijue. Na elewa Janaki, mission yake ni kufanya mambo mazuri. Mission ya Janaki ni kufanya mambo mazuri. Unaona? Hiyo ndio mission yake. Sasa alikuja akamuuliza, "Kwa nini unataka kujiua jamaa wetu? Kwa nini unataka kujiua?" Mwambie hapana, mimi kama demo anaweza nisaliti namna hiyo. Demo mwenye napenda na moyo wangu wote. Eh? Eh? Kulizo demo anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Bane. Saira Bane. Saira Bane amenifanyia madharau. Imagine tulikuwa tufunge doa, tulikuwa tumefanya kila kitu alafu akaniacha. Maza kambuambia wacha kujua. Hapana, wacha nijue. Wacha nijue. Nero hakuna mtu kama huyo. Ni plan ya jamaa wetu ya kumuingiza huyu manze box. Mwambia, imagine Saira Bane. Tulikuwa tumependana. Eh? Wakati wa mwisho ananiambia ati hanitaki. Wacha nikufe. Wacha nikufe. Manza kamuambia hakuna haja kukufa. Nona? Sasa, ikabini manze wetu Janaki amjukue hapo hapo na yeye ati hili jamaa sijue. Nona? Sasa, manza kaanza kumuonyesha uzuri wa maisha. Kavago kuwa wewe, wacha niende nikufe. Iko haja gani ya kuishi maisha kama haya? Manze namwambia acha kukufa. Eh? Watu wamekuwa na taabu. Mimi nimebadilisha maisha watu wengi zaidi. Watu ambao wamekuwa na shida mingi, nikabadilisha maisha yao na wakaanza kukaa maisha mzuri. Kwa hivyo wacha kufikiria namna ya kukufa. Wacha kufikiria namna venye utakufa. Fikiria kuishi. Thanks. Dragi kati ya wacha mimi nikajue, akaambua hapana. Watu wanabadilisha maisha na wanakaa maisha mazuri sana. Nitakuonesha watu tofauti tofauti ambao nimebadilisha maisha yao. Ni kazi yangu, ni nia yangu, na ni ni plan yangu watu wakae maisha mazuri. Kwa hivyo wacha kufikiria kujiua. Ukijiua utaenda kwa shetani. Ukikaa uhai utakaa ukule na ukunywe na upate watu wazuri. Kwa hivyo usijua jua huyo demu, usikubali kukufa jua huyo demu. Maisha ni mazuri. Maisha mazuri sasa gani? He? Kutoka tulikuja hapa hatujakula. Sasa ibua gari. Hii kukufa. Kambua goja. Kuja ni kuonyesha maisha. Kuja kambua unaona huyu mtu. Huyu mtu alikuwa pikipoketa. Anajulikana kama vile James pikipoketa. Sasa sikuizi anakujaga na anajifanya mchongo. Watu anampatia pesa kwa hiari yao wao wenyewe. Nona, watu wanampatiaga pesa kwa hiari yao wao wenyewe. Jua aliona badala ya kuwaibia akuja jifanya mchongo. Nona? Na alikuwa pikipoketa, nikamuongelesha akabadilisha maisha. Sasa watu wanakujaga wanampatia pesa. Haya, kuja kwambia ni makazini wangu. Makazini wangu, huyu ni mtu anataka kujiua. Hawa ni makazini wangu. Tunakaaga na wao hapo upande wa Italy. Unaanza kuambia nataka kujiua eh? Wacha nikajiue. Mimi hata sijaishikwa na mtu nikasikia kichwa yangu inaguza nyonyo zake. Siku mingi. Sasa mimi naona kama sitashikwa hivyo, kichwa iguza nyonyo, mimi naenda kukufa tu mara moja. Sasa moja ajitolee tu. Kama amudishiki. Okay, wekelea kikuja kuja. Wekelea kichwa kwa nyonyo. Basi usikufe. Usienda kujiua. Hai ni ulimu. Tule today tukaanza kudai ni ulimu. Takuaje ati sasa ati kichwa lazima kikae kwa nyonyo. Kambu usijari, mimi nitakufanyia kila kitu, bora tu ukae maisha mazuri. He? Na unaona nimekuwa maisha ya James, huyu, James the pikipoketa. Kuna jamaa mwingine kwa jina la Dasu. Dasu niliokuwa maisha yake. Ni mtu sasa ameokoka, anakaa maisha mazuri, na kitambo alikuwa anataka kujua. Ati Dasu, Dasu alikuwaka jamaa, anataka kujua. Nikaenda nikamkombolea nyumba, sasa nakaaga maisha mzuri, kazi yake ni kuomba Mungu. Okay. Kone. Mimi sasa nitakaa maisha mazuri namna gani? Sasa cheki mwenye nasemekana Dasu mwenye nasemekana ati anakaa maisha mazuri. Alimuenjoy manze ati atajiua. Mwanzo Janaki anapenda kufanya mambo mzuri. Sasa watu wanamtumia vibaya. Mwanzo kicheki mpaka kama Ramarao anamtumia vibaya. Unaona? Ramarao anamtumia vibaya. Juu kuna venye anataka. Sasa cheki naye Dasu anajifanyaga maskini. Kuchungulia akaona Janaki. Abe. Sasa ni kutoa zile chakula, kutoa ile kamnyweso, kutoa kila kitu, kujifanya mtu mzuri ambaye ameokoka. Inda. Wewe. Salala. Elo hapa ni upande wa Itari mtazamaji. Usije ukasawa hapa basi ni upande wa Itari. Faster, faster. Speedy, speedy. Akajifanya sasa ati ni mtu mzuri, ameokoka. Please. Asifiwe sana, asifiwe. Hallelujah. Mimi badal gayi hai. Maine bhi apne andar aapki tarah dusron ki madad karna seekh liya. Yaani ko
bado ninaomba, bado naamini safari yenye tunaendaga biguni tunaenda na asibana sifiwe sana. Mwanzo nimwambia sasa jamaa wetu Ramara, unaona? Huyu ni mtu mwingine ambaye nimesaidia. Nikamtafutia mpaka pahali pa kukaa. Kama anasema mimi niko tu bado niko na faith. Bado ninaamini tunaenda biguni. Yes, asifiwe sana. Biblia siwekagi kando. Ukisoma kwenye chapter ya hapo kando, kuteremka chini utapata imesemekana watu wasaidiane. Nani? Kwa nini umeleta mwanaume mwingine huku? Akamwambia ni Ramarao. Ni mtu ambaye ameruhusu hope ya maisha. Nini? Mimi nasikia kushikwa niguze nyonyo na kichwa. Nasikia kushikwa niguze nyonyo na kichwa. Ama nijue. Okay, sasa sitajua. Akiwekerwa kwa nyonyo. Sasa, ai, niolimo. Wacha na mtu acha aende akakufe. Ati niwaacha aende akakufe. Kama wewe nilikuacha, si ungekufa? Sasa anasikia tu kushikwa kichwa yake ishikilie kwa nyonyo hivyo tu ndivyo ambavyo anataka. Ni kazi yetu na ni mujibu wetu kusaidia watu. Lazima tusaidie watu. Sasa wewe unataka tumwachilie kwa nini? Kwa nini tumwachilie? Oyeyai. Sasa jamaa wetu ni kumwenjoy manze, just imagine. Tumeye pensil wali bat. Akaambiwa sasa wewe Dasu. Janaki akamwambia Dasu, ninakuachia huyu jamaa ukae na yeye. Guy, mimi sitaki kuachwa na huyu mtu. Akaambiwa nakuachia huyu mtu mkae na yeye. Nasikia, mkae na yeye. Huyo mtu mkae na yeye. Ah, jamaa kawatwa. Wewe ndugu hii, kwa nini unajifanya? Sasa anaita nani ndugu? Ndugu hii kwa nini unajifanya mtu? Ndugu ni wewe. Sakebera. Sikiza nani? Demuru muno muno. Mimi ni mubaya sana sana. Sasa hiyo nikukuguza nimekuguza sijakugonga, unasikia? Eh? Najua unadanganya huyu demu. Yes, nasikia. Najua ni kumdanganya unamdanganya. Na kuanzia leo hii hii ni 10,000. Usemage tu uzuri wangu. Sawa. Usemage tu uzuri wangu na usiwahi sema ubaya wangu hata siku moja. Ala, kama karo zinyowe hizo, tukuja kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa kwa jina na MS Narayana. Nijare? MS Narayana anakuaga hapa basi bila shaka pale yeye na yeye ni jokopai frani ambaye anadai hapa basi yeye ni producer frani wa mamovie na kadhalika. Na kwa hivyo amekuja kutafuta site poa huko upande wa Italy. Yeye ni is an Indian, yeye mwenyewe ni Muindia, lakini amekuja hapa kutafuta site poa ya kuchezea filamu eti. Unaona? Amekuja kutafuta pahali poa ambapo anaweza akachezea filamu. Na kwa hivyo ilibidi kuja kutafuta manzi, mwanzo huyu manzi wetu Janaki ni Muindia. Ala, haka mwaza jina lako original basi ni Narayana. Alright. Kumanza nimwambia kuja nikupeleke pahali pazuri. Ambapo unaweza yani pahali ambapo kuna site poa. Unaweza kuja kuproducea movie yako pale kama hapo. Ile ni kazi yake huyo Janaki kufanya mambo mazuri. Hata wakati alipata haka kama dhae habari ya tihaka kama dhae kako area, basi Janaki alikuwa gairia kukasaidia. Unaona? Janaki alikuwa kamtaka kumake sure basi ataweza kukasaidia na kadhalika. Cheki maneno. Kwa hivyo walikuja kuonyeshwa site. Kumbe sasa ilikuwa kuna magaidi ambao wanatafuta jamaa wetu. Tuzem na kanajifanyaga kamjuaji sana. Sasa atini site. Kanasema lazima tuchukue pahali pazuri sana. Nelewa Ramarao kuna magaidi fulani ambao wako na ugomvi na yeye. Kuna majangili ambao wanamtafuta Ramarao. Kuna majangili ambao wanamtafuta hapa basi bila shaka paro kipenda huyu Ramarao shasha. Cheki maneno. Kanaambia mimi ndiye nakuaga director. Huyu sasa ni jamaa wake wa mkono. Lazima kama ni kugoga mtu unagoga mtu unakanyaga kabisa. Unakanyaga unamalizia. Ndio. Kanajulikana kama vile basi Narayana. Yani MS Narayana. Jina lake kama dhaishisha. Ufila. Haya, Calvary ya Gagus. Na bila kusahau mtazamaji kwamba nakuita hapa ni upande wa Itari. Hapa ni upande wa Itari. Sijo kasahau. Bado hapa ni upande wa Itari. Jamaa wetu alikuwa gamta Ramarao, harikadhalika basi yule jamaa wa kujifanya Dasu pia alikuwa gamta. Lakini sasa majangili ndio hawa. Wakuwara zenye wizo na mtaka jamaa wetu. Yeah, guess right. Wee. Isiyo saiti ya sinema inakaa watu wako serious. Ne. Kadai hivi hawa watu ni kama wako serious. Kige. Ahai. Na sasa jamaa wetu hataki manzi ya jue atia na kuwaga na ugomvi na magaidi. Ramarao hataki hapa basi manzi ya jue kuwa yeye kuna magaidi wanamuwinda. Walichukua kuna magaidi wamekuja mbio. Ahai. Ahai. Niare. Manza kadai tuwapeni hawa watu wanakaa wako serious. Hawa watu wanakaa wako serious. Sasa ikabidi hakuna mtu anajua ni nani anakuitwa na magaidi, kwa hivyo ikabidi wote waweza kuepa.
cheki maneno. Wote walihepa. Huko jamaa wetu ameshika manze mkono, ramarau, lakini anajua vizuri zaidi hawa magaidi ni yeye wako na haja na yeye. Lakini maanza kufika hapa akamwambia, "Kwa nini unatoroka?" Si ili wasiniue. Okay. Si ulikuwa unataka kujua eh? Ndio nilikuwa nataka kujua. Sasa badala ugeaguka pale juu chini ukufe. Si ili ukufe ukipigana na hawa watu. Fanya hivi, amini. Ebu imagine hawa ndio walikunyang'anya demu yako mwenye unashinda ukiniambia. Imagine tu. Alafu ukasirike. Uwapige ni kama wao walikunyang'anya, ni kama wao walikunyang'anya demu yako. Bash. Ilo jamaa yetu anasemaga tayari kwa nataka kujua jua yule demu yake. Samanza nimwambia imagine wao walikunyang'anya demu yako. Wewe. Unaona inataka kukaa kaa kama ni sinema. Majangili ndio hawa. Lakini jamaa yetu kifika ni upano mkono. Ilo anakuwa gamdedri. Sasa hawa hawakuamini. Mpaka dasu hakuamini. Venya majangili walifanyiwa. Dasu hakuamini. Venya ambavyo majangili wanafanyiwa shasha. Cheki. Kamata. Ashalala. Ai. Ramarao. Ramarao. Hacheki na wao shasha. Toka. Mokul. Wewe. Unaonaje? Dasu hamini kuona venye majangili wanafanyiwa. Na manze hajui uhusiano hawa magaidi. Na jama, wewe toa mkono, unanishika namna gani? Badala ukapigana na wanaume na kuja kunishikashika hapa. Selala. Ramalao. Moja mbili tatu ine tano sita. Bala. Unataka kukate, ukate, ukate. Ukate. Nani? Jaribu kukata, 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 nani, nani? Ha? Jaribu kukata nani ishi? Wa, kisha dondi la kimataifa. We, kisha anajifanya, guy, madam, tumia wewe. Unajaribu kuogea na ogea nini bere ya madam? Nuna madam, ameniambia maneno yake ikaniweka nguvu. Huyu ni mtu ambaye hata anafaa kupatiwa kiti cha ugavana. Kwa sababu maneno yake yanaweka mtu nguvu. Maneno yake yanatia mtu nguvu. Wacha nikuambie mrembo. Janaki, venye tu uliniambia ni imagine hawa ni watu ambao wamenikosea. Nika imagine hivyo tu. Nikawatadika kuwatadika. Sasa, manza aliweza kurudi nyumbani ataka kuja kukula lunch. Sasa, makazini waka kuja kumuliza. Hey, ulituambia wa ukulagi chochote kabla hujafanya kitu mzuri. Acha. Lakini aliwaambia sikizeni. Nimekuja kugundua mimi niko na kipaji cha kuweka watu moral. Kwa sababu hata kuongea tu na mtu, kuongea tu na yeye, akawa hatari. Akaanza kutandika watu. Akawacharaza. Na ni kuongea tu nimeongea tu na yeye. Hawa watu ni watu wazuri. Take a movement create karungi. Nataka kutengeneza movement sasa. Ya kuongea na watu wanaanza kuwa na nguvu, wanaanza kutandika magaidi. Okay, looks at. Akaambia wacha kwanza kufikiria kutengeneza movement. Ujue hawa watu wanakudanganya. Kwa nini? Dasu na Ramarau. Sai wako juu. Wanakunywa whisky. Wanakunywa whisky. Na ni kweli, ndio hawa sasa wanakunywa whisky. Habia haja ni kuambia, ae, uu demo nafanyawa tukae maisha mazuri bwana. Ai. Sasa mekoboa hii nyumba, anatubaia kila kitu. Sasa kwanza dasundi ya naenjoy. Juu kila kitu ambacho hapa basi anakula, mazi ndia ananunua. Ati sasa ni kuokoa maisha yake. Sasa dasu anaenjoy. Lakini kidogo vijamaa wetu, akaona manzi. Kwa glasi, unaona? Akaona manzi. Pia dasu, akaona manzi. Wea dasu? Unaona hii, uliniambia ati pombe itanimalizia stress nisijue. Lakini venye mimi ninakunywa ndivyo nasikia kujua. Sasa unaona dasu venye ambavyo unanifanyisha kazi mbaya. Sasa leo wamegeuza ruga juu wameona manzi. Na hawajageuka manzi hadhani wamemuona. Unaona? Tulikuwa tunasema ati tukunywe kawaini kidogo. Ati ili tutoe stress. Ili mtu aache kufikiria kujua. Lakini hii haisaidii. Na ni vibaya sana kufanya dhambi kama hii. Imagine manzi kama Janaki. Venye ako demu mzuri. Anatusaidia kama mimi aliyokuwa maisha yangu. Karibu nijue. Karibu nijue. Ule mrembo, watu wote wangekuwa kama yeye hapa duniani, dunia ingekuwa mzuri sana. Kama kuna mtu siwezi taka kukosea. Kwa sababu aliyokuwa maisha yangu ni Janaki. Sare. Kama kuna demu wa maana na mrembo. Unaonaga kuwa mrembo tu hivi na amevalia mavazi za Indian.
Naam. Yani amevalia tu mavazi za kiitali. Jo hapa ni Italy. Tunaonaga kuwa mrembo. Jo amevalia mavazi za kiitali. Hebu imagine tu akivalia kitaragu, akivalia tu ki-Indian. Uniambie mdem atakuwa mrembo namna gani? Huyo ni dem mrembo na mzuri, ana roho ya watu na mimi sitaitaka kumkosea. Na hasa isipokuwa ni wewe umeniambia atatumalize stress. Na hii kamnyweso mimi siwezi nikataka kukunywa. Juu siwezi nikataka kumkosea. Kuna demu mzuri hakina hapa, hakuna demu mzuri kama na hapa na hapa na hapa na makagari yangu. Hakuna demu mzuri kama kama Janaki. Hakuna demu mzuri kama yeye. Janaki mam. Janaki ni madam mzuri sana. Hata mimi aliyokuwa maisha yangu. Mimi mtu akicheza na yeye naweza nikamuua. Huyu ni mtu ambaye ameletwa na Mungu asaidie watu. Ushaona demu mwingine mzuri kama huyo? Niwe hata tumefanya makosa kukunywa hii pombe. Si ndio tumefanya makosa? Lakini ilikuwa tu ni kujaribu kutoa stress, si ati tumekunywa ati ili tumkosee. Hapana. Tulikuwa tu tunajaribu kutoa stress, si ndio? Tuone kama tunaweza taka kuacha kutaka kujua. Si unaona? Tu wenyewe huu demu ni mzuri sana. Unasema mzuri kana mweka view. Mtu wa watu. Mimi nakwambia hata hii pombe sitaki kunywa tena. Kwanza hii pombe naivunja. Kamnyweso. Mwanza kaambia mnaona? Kaambia makazini wake. Mnaona ni watu wazuri. Oh. Wee. Si umemsifu sana bana na wewe. Alafu sasa unamwaga pombe. Lazima tufanye hivyo kutengeneza jina. Acha upuzi. Lazima tufanye hivyo kutengeneza jina. Lakini sasa pombe umemwaga. Oh, sijamwaga. Nilichukua chupa yenye haina kitu nikavunja. Yenye iko na pombe nikaweka hapo. Na wewe msoli. Hakumwaga pombe. Ilikuwa yote hapa bila shaka pale ni plani. Niona ilikuwa yote hapa basi bila shaka pale ni plani. Janki ma'am samajik karyon mein lagi hai. Wo tumhari ghar grihasthi nahi basayegi. Use lakini hata dasu. Wako wameporea stare kama ina jamaa wetu. Kumbe manzari huyu alikuja akiwa amevalia nini? Alikuja akiwa amevalia kitaragu, yani ki-Indian. Juu alisikia wakisema atakivua haya mavazi ya ki-Indian, avalie mavazi hapa basi bila shaka pale ya Kibata, yani akivua haya mavazi ya ki-Itali, avae mavazi ya ki-Indian atatoka kuwa msupu. Sasa manzi alivalia ki-Indian. Unaona? Manzi alikuja akavalia basi mavazi ya ki-Indian. Mwanzo yeye upenda kufanya vizuri. Na hawa walimuenjoy wakasema anaweza kuwa mzuri sana. Akuwa amevalia kita, yani ki-Indiana. Unaona? Hivyo amevalia ki-Indian shasha. Nisikilize. Why? Na ni jamaa wetu plani hata kujifanya najua ni jua memnoke huyu manzi. Tumia acha kucheki mkonyonyo wa demu wewe. Hamna gani? Hape. Dabi. Lakini ama kazini wake Janaki wanaonaga. Janaki anaenjoywa na hawa majamaa. Hawa majamaa hawa wanamuenjoy lakini wanashindwa watamwambia namna gani? Ba. Uwaga wanashindwa menyambabi watamuambia. Lakini wanaona kweli. Manza na enjoy wa. Hata hivyo. Hapa basi jamaa wetu anakuwaga memnoki. Wala anakosa la kumuambia wala la kumfamisha. Washalala. Babarai. Unaona aje. Wala muingiza box. Ala. Upana mwingine basi presha kaparebu tukuja kupata moja kati ya watu ambao ni mainforma. Mainforma wake ya sabresha kaparo kipena Rama Rao. Informa wake hapa basi bila shaka paro kipena Rama Rao. Informa wake shisha. Wa! Majangili wake Sadhubai. Wanamtafuta sana basi Rama Rao. Rama Rao anatafutwa sana na mainforma wake hapa basi bila shaka pare Sadhubai. Yaani majangili wake Sadhubai. Sasa huyu alikuja kuulizwa ako wapi Rama Rao. Akamwambia hapa basi uamini siwezi kuambia najua. Jipiga rasasi. Siwezi nikakwambia pale mapo Rama Rao alipo. Majangili akamuongezea marisasi. Kwani kuna ugomvi gani baina ya Rama Rao? Tutakuja kujua. Hapa ndipo Rama Rao alikuja kufahamishwa kwa moja kati ya mainforma wake amepigwa marisasi kumalizwa. Wa. Kwani kuna ugomvi gani baina ya Rama Rao hapa basi na hawa majangili? Hivi basi ndivyo kulikuwaga. Rama Rao alianza kukumbuka pale ugomvi ulikuja kuanza sasa. Rama Rao. Alianza kumbuka pale ambapo ugomvi ulianza. Rama Rao, babake alikuwa anafanya casino. Alikuwa accountant. Yaani babake Rama Rao alikuwa anafanyia Sadhubai mahesabu kulo pande wa makao. Alikuwa anafanyia babake, yaani babake Rama Rao alikuwa anafanyia Sadhubai kazi. Zaidi kumfanyia mahesabu. Unaona? Kulo pando wa makao. Barus. Babake alikuwa moja kati ya watu ambasi, ambao wanafanya kazi sana na Sadhubai. Siku nenda, siku rudi. Ikafika siku moja basi bila shaka pale walikuwa wasafirisha pesa kupeleka upande wa Hong Kong.
Unaona, walikuwa wanasafirisha pesa. Babake Rama Rao alikuwa anafanyia Sadhubai kazi. Sadhubai ndiye mdozi wa magaidi. Unaona? Sasa siku moja babake Rama Rao akiwa na majangili wake ambao sasa wote ni majangili wake Sadhubai, wakaenda upande wa Hong Kong kupeleka kusafirisha pesa zake Sadhubai. Lakini kumbe upande wa Hong Kong kuna kuaga na majangili. Nona? Na kwa hivyo waliweza kukamatwa basi na majangili ambao hapa basi bila shaka pale ni majangili kama vile Victor na Johnny. Unaona? Victor na Johnny walikuwa nataka kuziba zile pesa. Kwenda kuziba zile pesa. Kumbe jamaa wetu Rama Rao alikuwa gapara upande wa ndani. Check maneno. Rama Rao alikuwa amekuja kusaidia babake kwenye ile operation. Kuhut pata samjhega. Par tujhe dhanraj ke sher bete ka pata. Alikuwa amekusaidia amekuja kusaidia babake kwenye ile operation. Wo kaat kar rakh dega tum sabko. Aur us sher ka naam hai Badshah. Wow. Rama Rao akakuingilia. Mwanzo Sadhubai ndiye mduzi kamili, yani Sadhubai ndiye jangili ambaye anaogopewa zaidi. Lakini Hong Kong kuna majangili wengine kama vile Abasi Brashaka Paro kipenda. Johnny Ruthless na Victor Violent. Victor Violent. Unaona? Victor Violent na mtoto wake kwa jina la Johnny Ruthless. Sasa akakuingilia jamaa wetu. Akawanza. Na unaona hawa majangili ya kina Johnny na Victor walikuwa nataka kuiba pesa za Sadhubai. Badshah ko chhune wale haath ke tukde tukde ho jate hain. Hey, ye Hong Kong hai. Mere baap Victor ka area hai ye. Yeah. Hong Kong ni area ya Victor. Lakini nataka mwambia mimi sitakusikagi kujua. Sasa ni Rama Rao. Rama Rao. Wololo ya ye. Amekuja hapa kuwa kama masenari ya babake. Rama Rao. Amekuja hapa kuwa kama masenari ya babake. Pesa za Sadhubai zinataka kuibiwa. Na mwenye alikuwa anasimamia zile pesa ni babake Rama Rao. Kwa Rama Rao lazima aweze kutatia jina la babake. Mwanzo pesa zikiibiwa babake ndiye ataulizwa na Sadhubai. Pesa zikiibiwa babake ndiye ataulizwa na Sadhubai. Kwa Rama Rao akaanza majangili wake sasa Victor. Akaanza majangili wake Victor. Rama Rao akaanza majangili wake Victor. Rama Rao shasha. Majangili wake Victor. Kwanza mpaka mtoto wake Victor. Kwa jina la Ruthless Johnny. Chukua. Wololo ya ye. Mtoto wake Violent Victor. Tere baap ko kiya. Mtoto wake Violent Victor. Jungsh. Kwa jina la Ruthless Johnny. Why? Pepetu ambaye mbovu. Na akambua afahamishe Victor kwamba na kweti Rama Rao amefika upande wa Hong Kong na Dangamanya. Sasa waliweza kuenjoy. Cheki, waliweza kufurahia zaidi hapa basi bila shaka pale babake Rama Rao. Babake Rama Rao akamwambia kweli umekuwa mtu mzima. Kama ni Victor umesimamisha hapo upande wa Hong Kong na Hong Kong hakuna mtu anaongea Victor akiongea, basi wewe hasa bila shaka pale ni mdedri. Kwa hivyo wakati huo huo ikasemekana hapa basi bila shaka pale kuna anko yake. Anko ya Rama Rao anataka kwenda hapa basi bila shaka para kutoa madhabihu kwa kanisa kwa tempo hapo upande wa Hong Kong. Lakini wanaogopa mwanzo ni kwenye territory zake Victor. Lakini Rama Rao akadai never. Hata kama ni kwenye territory zake Victor tunaenda. Kwa hivyo wakaamua kwenda hapa basi. Territory zake Victor. Ilo hapa ni upande wa Hong Kong. Na unasikia Hong Kong ni yake Victor. Sasa wanataka kwenda kwa tempo. Na lile tempo liko karibu na basement zake Victor. Na Victor ndiye jangili mkubwa hapo upande wa Hong Kong. Hata Sadhubai hajawahi weza kuingiza ugaidi hapo upande wa Hong Kong. Lakini sasa wao waliingia. Wacha majangili wake hapa basi. Wacha majangili wake Victor. Waone hapa basi bila shaka pale Rama Rao. Wakampigia Victor mawasiliano. Victor akafahamishwa yule jamaa mwenye alipepeta magaidi wako wakati tulijaribu kuiba pesa zao hapa basi wako kwenye basement zako. Sasa Victor alikuja mbio mbio. Nataka ushike na uelewa vizuri zaidi. Hapa ni Hong Kong. Na Hong Kong, yule jangiri ambaye anaogopewa sana ni Victor. Na ako na mtoto kwa jina la Johnny. Nuna? Sasa hawa, akina Rama Rao, wako kwenye basement zake Victor. Wakati Victor alipashwa habari kwa hawa watu kwenye wako arazi ni wezi, alikuja mbio mbio. Nuna? Yeah, kufika hapa, akaambua wameenda. Ati wameenda. Na mjaua hata mtu. Moja, akaua majangiri wake.
akaua majangiri wake. Hapo hapo ndipo Sadhubai aliweza kudebasa anahitaji mkutano wa speedy. Sadhubai ni pata ni kwa chana meeting bulai. Ya, Sadhubai anataka haba sibra shaka para tuweza kufanya mkutano. Elewa? Babake Ramarao anafanyia Sadhubai kazi. Babake Ramarao anafanyia Sadhubai kazi. Lakini Sadhubai ndiye gaidi mkubwa sana. But hata hivyo kuna jangili mwingine kwa jina la Victor ambaye ndiye jangili anaogopwa sana upande wa Hong Kong. Kwa hivyo ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Victor ni jangili tofauti. Hapo upande wa Hong Kong. Na kuna mtoto wake kwa jina la Johnny. Hata hivyo Sadhubai Juni mdozi wake babake Ramarao. Sadhubai Juni mdozi wake Sadhubai ndiye huyu sasa. Sadhubai ni mdozi wake. Sadhubai ndiye huyu. Sadhubai ni mdozi wa babake Ramarao. Kwa hivyo aliweza kumuita hapa basi bila shaka pale Ramarao wakiwa na babake. Zaidi akaita babake Ramarao. Kuna mkutano basi anahitaji uweze kufanywa. Ala, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa hapa basi bila shaka pale huyo jamaa wetu Ramarao kupatana ana kwa ana, uso kwa uso hapa basi na Sadhubai ambaye ndiye gaidi terrorist hatar kubwa zaidi. Mira beta bacha. Kaka bacha. Kisha kamwambia huyu ni kijana wangu. Doran, bacha ka title jita tha. Na huyu kijana wangu sasa ndiye masenare wangu. Ke asli naam ki jagah bacha bulane lage. Dhanraj, pichle 20 salon se tum mere saath imandari se kaam kar rahe ho. Isliye yak. Nipori mwambia Ramarao nimepata habari kukuhusu. Na kwa hivyo, nahitaji hapa basi kazi fulani ulifanyie. Yeah. Alimwambia mimi nafanyaga kazi. Lakini malipo ni chenye ambacho ninataka kulipwa nacho. Nataka kulipwa na chenye ambacho nataka kulipwa nacho. Malipo yangu inakuwa ni chenye ambacho nataka kulipwa nacho. Ramarao akamwambia Sadhubai. Na unasikia sasa Sadhubai, Sadhubai ndiye mduzi kamili wa majangili. Akamwambia chenye nataka kulipwa nacho ni tutanilipa nacho. Sasa majangili wake Sadhubai hawajisikia mtu anaongelesha Sadhubai vibaya namna hiyo. Unaona? Kwa hivyo Sadhubai akamwambia kuna jamaa moja ambaye kwa jina la Anthony kutoka upande wa Kenya ametekwa nyara. Makao mere under hoga. Na akamwambia basi kama unataka wewe unaambia wewe. Elewa aliambia mdozi atampatie makao iwe territory yake. Sasa majangili wake akakuja kumuhanda. Go back. Why? Muachilie. Basha chhod do se. Muachilie o jamaa wangu. Chhod de. Babaka akamwambia muachilie. Why? Sichakagu na mimi. Alimwambia kama unataka niweze kuokoa Johnny nikulete, lazima na wewe unipatie makao iwe territory yangu ya kufanyiaga ugaidi. Deal. Wakameka deal. Yani badala apatiwe pesa, makao itakuwa basement zake za kufanya venye anataka huyu Ramarao. Yani itakuwa mdozi wa magaidi kuro pande wa makao. Na mission ni kuja kuokoa hapa basi jamaa fulani kwa jina la Anthony ambaye alikuwa ametoka upande wa Kenya akatekwa nyara. Mara sasa hapa nipo Anthony alipo. Walikuingilia. Hapa nipo Anthony walipo. Cheki maneno. Sasa kumbe hapa ni basement moja. Hii ni basement moja basi bila shaka pare yake a Victor. Basement moja yake Victor. Pare mapo anakuja kufanya sabra shaka paro gaidi wa kusafirisha watu na masilaha na madawa za kuridhia. Basement zake Victor sasa. Basement zake Victor. Alitumwa kamwa kwa Anthony akaingia kwenye basement zake hapa basi bila shaka pare Victor. Victor jangili mkubwa hasa bila shaka paro pano Hong Kong. Victor jangili mkubwa pano Hong Kong. Basement zake zikavamiwa na Ramarao shasha. Ramarao akuona kikosi cha magaidi wa babake. Wa ambao bado ni majangili ni magaidi wake Sadhubai. Johnny, Anthony kahan hai? Anthony yako wapi? Anthony no. Anthony ni nani? Ele janta bacha. Aki hatujamteka nyara Anthony. Ndiyo, najua hamjamteka juu mimi ndiye nilimteka nyara. Lakini lazima nivamie basement zenyu. Akamua. Wewe unamua alafu tutajuaje kwa wapi? Kamwambia kwa hiyo gari. Ai. Ndio huyo Anthony kutoka Kenya. Anthony kutoka Kenya. Babara iko ali huko. Bas, waambie mdozi wako kuanzia leo hii makao ni basement zangu. Nimeaccomplish mission yake. Nimeaccomplish mission zake. Lakini hapa kuna kitu nataka ushike mtazamaji. Alitumwa kamwa kwa Anthony. Lakini yeye ndiye alikuwa amemteka nyara Anthony. Ndio apatiwe kibarua cha kwenda kumuokoa. Unaona? Sasa amepewa makao iwe basement zake za kimagaidi. Lakini
ili aonekane kuna kazi amefanya, alivamia basement zake Victor. Nona? Alivamia basement zake Victor. Akashambulia basement zake Victor na akaua majangili wake Victor. Kwa sasa hiyo bado ni kuongeza ugomvi baina ya Sadhubai na Victor. Jamaa wetu Ramarau. Kisha akakuja kujienjoy. Yani yeye anacheza kadi zake tu hapa basi pole pole. Unaona? Anacheza kadi zake hapa basi bila shaka pale pole pole. Ni unasikia sasa game yenye amecheza. Nataka usikize vizuri zaidi dogo brother mpenzi mtazamaji. Ramarau ndiye aliteka nyara Anthony. Anthony ambaye alikuwa na information zake Sadhubai. Na alikuwa ametoka all the way from Nairobi, Kenya. Unaona? Sasa Ramarau akapatiwa kibarua aende akamuokoe Anthony. Na akasema kama atamuokoa Anthony apewe basement ya makao, iwe basement yake ya kufanyia biashara zake zote zenye anataka. Na hata magaidi wote wenye wako makao wake Sadhubai wawe majangili wake Ramarau. Hiyo ndio ilikuwa deal. Na Junior alikuwa amemteka nyara, hangemchukua tu apatiane. Ili kujifanya ati anamuokoa, alienda akavamia basement zake Victor. Victor ambaye sasa ni adui yake Sadhubai. Mwanzo anashindana kibiashara. Akavamia basement zake Victor. Kuvamia basement zake Victor akajifanya amemuokoa Anthony na akaacha amemuua mtoto wake Victor kwa jina la Johnny. Naona? Alright. Hivi ndivyo alifanya. Hata hivyo basi ameweza kupatiwa makao. Makao imekuwa basement yake. Sasa yeye ndiye mduzi wa majangili upande wa makao. Yeye ndiye mduzi wa magaidi upande wa makao. Na makao ilikuwa basement zake Sadhubai. Lakini sasa hapa basi bila shaka pale imekuwa basement zake shasha. Mpaka ile casino yenye babake alikuwa anafanya kazi. Sasa imekuwa yao. Mwanzo hiyo ndio deal. Walikula hapa basi na Sadhubai. Unaona? Kwa hivyo hapa basi bila shaka pale ameweza ku take over ile biashara yenye babake alikuwa ameandikwa, sasa ni yao. Unaona? Pale babake alikuwa ameandikwa, sasa ni kwao. Kwa sababu hivyo hiyo ndio deal walikula na Sadhubai. Unasikia? Sadhubai is an international mafia and terrorist. Anakuwaga ameungana basi na materrorist. Materrorist wanampatiaga hapa basi bila shaka pale makombola, wanamwambia alipue sehemu fulani fulani, na wao wanampatia masiraha. Na wanampatia chapa, na wanamsaidia kukonka wale mamafia wengine. Kwa hivyo Sadhubai ni jangili hatari kubwa zaidi. Lakini sasa hata hivyo makao sio kwake Sadhubai tena. Yani hatafanya ugaidi upande wa makao. Kasino yenye iko upande wa makao sasa sio yake tena, kwa sababu wame make deal na Ramarau. Na Ramarau anamfanyia hizo zote basi akijua chenye ambacho anafanya. Mbali na hivyo, Ramarau amefanya makosa mengine kubwa zaidi. Mwanzo ameweza kumuua mtoto wake Victor. Valorant Victor, mtoto wake ameuawa. Mtoto wake kwa jina la Ruthless Johnny. Mr. Balram? Yes sir. ये इंफॉर्मेशन मिली है कि हांगकांग का साधु भाई इंडिया के लिए एक आरडीएक्स से भरा हुआ कंटेनर भेज रहा है मैंने इंफॉर्मेशन लेकिन हता हिव हेबु टुकुचे कुना वेन्य मambo iliweza kuporea mwanzo report ziliweza kumfikia hapa basi bila shaka para huyu mwana polisi utme pakas huyu mwana polisi alikuja kupata hapa basi habari kwamba nakuwa eti kuna masiraha aina ya makombola ambazo zinakuja kuletwa upande wa India ziweze kulipua na kuangamiza watu wasio na hatia. Na kwa hivyo hapa ndipo aliweza kutumwa hapa basi bila shaka pale mwana polisi fulani kwa jina la Balam. BIG Balam. Aende upande wa sabra shaka pale wa Hong Kong na aweze kuzuia zile makombora kuletwa upande wa India. Wakati huo huo Victor alikuja kwake Sadhubai. Akaambia Sadhubai, sikiza. Tumekuwa tukishindana kibiashara, tumekuwa tukishindana basi kiugaidi na kadhalika. Umejaribu kuchukua Hong Kong, umeshindwa. Hong Kong ikabaki kuwa yangu. Sasa nataka kukupatia utajiri wangu na basement zangu zote ambazo niko nazo. Lakini unifanyia favor moja tu, umuue Ramarau. Unaona? Victor ambaye amekuwa gaidi pia, wamekuwa kishindana na Sadhubai. Lakini sasa Victor alikuja akamwambia Sadhubai atamlipa na atampatia kila kitu ambacho Sadhubai anataka. Bora tu Sadhubai
amuwe Victor. Amejipatiana kwake Sadhubai, huyu Victor, ili tu Ramarao auawe. Na juu Sadhubai ni gaidi, na yeye hapa basi bila shaka pale hanaga shughuli na Ramarao, alituma majangili wakamuwe Ramarao. Majangili ukakuja ukapiga dinga marasasi. Kumbe Ramarao hakuwa kwa ile dinga. Nunono walikuwa metime sana, wasimuwe hapa basi babake Ramarao, wamuwe Ramarao. Kumbe anko yake Ramarao ndiye alikuaga. Anko yake Ramarao ndiye alikuaga. Wa. Anko yake ndiye alikuwa. Ramarao hakuwa kwa lile dinga. Wakampiga marasasi anko yake Ramarao, wakamuua. Wakamuua anko yake Ramarao. Sasa babake na shindo ni nani huyu amefanya hiki kitendo? Lazima ni Victor. Lakini Ramarao akamwambia hapana. Pia Sadhuba yamehusika. What do you mean? Akamwambia nimeshika jangili moja. Ndiye huyu. Kati ya wenye walitumwa, jangili mwenyewe ndiye huyu. Nani alikutuma? Pigia simu mwenye alikutuma ukuje kuniua. Hai, ni nani? Ni Sadhubai. Pata hai. Akaambia babake sikiza, nani huyu? Basha kumanya. Umuue Ramarao, lakini usiue babake. Sadhubai kwa isboy. Sadhubai ndiye ametumana. Kamwambia sikiza, hata kama amesema nisiuawe, mtu ambaye anaua mtoto wangu ni adui yangu. Kamwambia ndio, we have to declare the war against Sadhubai. Sadhubai, Victor, majangili wote lazima tuweze kuwakonka sasa. We have to conquer hawa majangili wote. Hapo ndipo babake alimwambia sasa hata mimi nimechoka. Kuisha hata tukisikia Sadhubai Sadhubai, nataka wewe uwe mdozi wa magaidi sasa. Na wewe utaga toyo akakua. Mtu kama huyu tunaua. But sasa we declare the war. Unaona? Ramarao amefanya mpaka babake achukie wale majangili wengine wote. Kwa hivyo majangili waliweza kuitana mkutano zaidi, kwanza Victor ndio huyu. Ako na furaha sana mwanzo Sadhubai yako peke yake ako pande yao. Sangangadu manaye ndiye huyu. Ke nini? Hauhitaji kutafuta watu wengi. Mimi ndiye nitamuua. Ku akauawa. Ngangadu akauawa. Mwanzo wameitana mkutano wapange venye atamuua jamaa wetu Ramarao. Lakini right on time Ramarao akakuingilia shasha. NTR Ramarao akakuingilia shasha. Victor, wewe ndio ulikuwa umetumana nikuje nikauawe. Sasa ndio huyu mimi. Kill me if you can. Kama unaweza kuniua hapa basi niko hapa. Then come on. Niue shasha. Ulikuwa umetumana niuawe. Ni unataka nikufe. Sasa niko hapa na nini? Tupa risasi. Ikaondokewa ikapata dinga. Wow. Kita anzi shasha. Chikumarino. La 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 la. Chucky. Victor na majangili wake. Victor na majangili wake. Victor na magaidi wake. La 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 la. Ramarao. Sio bunduki, sio mkono. Ako fiti mbaya mbovu. Si bunduki, si mkono. Yeye anakuwaga fiti mbaya makusha. Cheki. Wow. Kuwa andaria sasa. Kuwa andaria sasa. Cheki. Wow. Upanga mkononi Ramarao. Cheki. Victor Ruswadi. Kwa ni tada hivi ni katwe? Dio! Ala! Sija kukuja hapa kucheka na nyinyi. Sija kukuja hapa kucheka na nyinyi. Kama kuna kitu ambacho sitafanya ni kucheka na nyinyi wasia. Kucheka na nyinyi ni kitu ambacho hapa basi mimi sitafanya. Toka! Wiwiwiwiwi! Kwa kando! Jehova! Wa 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 wa! Victor! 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 Victor!
चुकानी है। कहा था ना इतिहास बनाऊंगा। उड़कुआ नेता ने कुफे सासों में कुफा उगाई दी उमेपुंगा kisha magaidi wenye haku wamekufa wakaulizwa sikizeni aidha muwa magaidi wangu ama mkufe heri kukutumikia heri kukutumikia wenye alikamatwa akiwa uhai kamwa kuwa wake sasa Sadhubai ndiye amebakia akamwambia Sadhubai sikiza mimi si babangu mimi ni mimi mwenyewe sitaki kujua kama wewe ni Sadhubai ama wewe ni Supubai Mimi naitago enti ya Rama Rao. Nani dangamanya. Magaidi wengine wote ni wamamariza. Sasa imebakia wewe tu. Wewe ndiye my next target. Lakini kwanza utarelax kiasi. Kaat uski laad khakar hi pata chalegi. Victor jaise chuhu ko maar kar tu. Lakini Sadhubai akamwambia unajua unacheza na nani? Je khatam bhi wahi karega. Unajua ni nani unacheza na yeye? Rama Rao alimwambia hata wewe haunijui. Nimekabidhiana na majingiri wote kina Johnny na kina Victor na wengine wote basi bila shaka pale nimeweka kando. Sasa hapa basi you are next. Sadhubai. Imagine sasa akidea Sadhubai. Anadea Sadhubai. Uamini hapa basi bila shaka para ujamani Kemoda. Hata hivyo ilifika wakati basi bila shaka para wa Victor kuja kuzikwa. Tasil kar. Walala yaye. But you don't know about violent Victor. Yani Victor kuja kuzikwa ardhi nyewezi. Na kwa hivyo huyu gaidi alikuja kutoa maombi. Sasa cheki design ya kuzikwa. Alivarishwa suti na akawekwa hapa kwa ameketishwa chini. Wahubiri wanauliza gai. Sasa hii ni aina gani mtu amekufa? Sisi tumekuja hapa kuomba. Lakini wakadai unajua Victor ni kama brothangu. Sasa lazima kulingana hapa basi na venye tumekuwa tukifanya biashara lazima niweze kutubu dhambi zote zenye nimemfanyia. Kabla hajazikwa lazima niweze kutubu dhambi zote zenye nimeweza kumfanyia makosa yote yenye nimewahi mfanyia lazima niweze kutubu. Ndiyo sababu naona niko hapa ili niweze kutubu dhambi zote zenye nimeweza kufanya. Sawa. Okay. Makosa ya kwanza niliyofanya. Kuna kadem fulani alikuwa nako nikaona ni kazuri. Mimi kukaomba kakakataa, nikakalepu. Kukalepu nikaona katamwambia. Kwa hivyo nikakaua. Haya. Alafu baadaye nikaenda kwa kanisa kutubu. Wakati watu walimaliza kudance dance wakadance dance watu wakafanya kila kitu nikaenda kwa father kwa kanisa nikatubu nikaambia father mimi kuna kademu nilirep na sasa unasikia father nikaenda nikaambia father ile dhambi yenye nimefanya ilikuwa nimeenda kuubura yani kutubu wakati nilitubu kuambia uwe father nikaona amejua sasa pia father nikamuua juu amejua hiyo mambo sasa father akashtuka hata hivyo Sadhubai naye aliweza kukuingilia akamwambia sikiza brother huyu ni kama ndugu yetu ameweza kuuawa na mwenye amemuua ni Rama Rao kwa hivyo ile kitu iko we all declare the war against Rama Rao. Alright. Sawa sawa bishi. Na hapo pande wa Hong Kong kuna wanapolisi walitumwa. Kumbe majangili wakati wanasafirisha hapa barasha kapara zile makombora waliweza kuingilia wanapolisi. Wanapolisi walikuingilia. Wakiongozwa basi na BIG Baramu. Mwanapolisi kwa jina la BIG Baramu alikuingilia. Wewe BIG Baramu alikuingilia. Wala la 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 la. Lakini kidogo hivi kwa wanapolisi kukachomoka msariti. Akaanza kuwa wanapolisi. Unaona? Akaanza kuwa wanapolisi. Huyu sasa ni mwanapolisi lakini ni msaliti. Akapatana na BIG Baramu. Cheki majangiri pa Norvash. Paris, Esrevo. We. Constable Twede. Alimpiga marasasi BIG Baramu akamuua. Mere paas aur koi chara nahi. Paris, mwanzo yanafanyia magaidi kazi. Just imagine. Jina lake ni Aldi. Fantastic Adesh. Container ko bachakar tumne hum par bahut Ardhi. Lakini ardhi akaambiwa fanya hivi ili Rama Rao aweze kuwa wanted. Lazima hapa basi bila shaka pale aweze kumframe.
akajipiga risasi. Unaona? Adhi akajipiga risasi ya mkono tara kama hiyo. Kisha akaandikisha statement atirama round ameweza kuwa wana polisi wote. Mwanzo atie ndiye jangiri hatari kubwa. Na hata akampiga risasi ya mkono. Lakini unaona? Hapa basi Adhi ni msaliti. Adhi ni msaliti. Adhi ni msaliti. Tenyo, jamaa wetu aliweza kupigia hapa basi mamake mawashiriano ukipenda hapa basi bresha kapara jamaa wetu Ramarao. Mwanzo mamake anamuuliza utakuja India siku gani? Mwanzo tumemisu kuja hapa basi bresha kapara upande wa India. Tumemisu kuja upande wa India. Utakuja India siku gani? Love you ma. Ala. Ubeta. Kumbe wakati ambapo anapigia babake ani mamake simu, babake alitekwa nyara. Hello. Majangiri wake Sadubai. Ndio yeye wako na babake. Hapa basi presha kapara kuropa ndwa Hong Kong. Babake alitekwa nyara. Babake alitekwa nyara. Hapa basi presha kapara majangiri wake sa Dubai. Unaona? Alitekwa nyara babake alitekwa nyara hapa sina magaidi wake sa Dubai. Na hapo basi ukumbuke tukianza Hero Cinema, hapo ndipo tulikuja kupata basi presha kapara kivamia majangiri. Unaona? Babake akatekwa nyara na magaidi wake sa Dubai. Kisha yule mwana polisi msariti Adhi alikuwaga mtaa. Wa majangiri walikuwaga wengi zaidi. Majangiri walikuwaga wengi zaidi. Wololo yaye. Wa Aish. Ama kwanza hapa basi bila shaka pale kuna jamaa moja. Mwenye ameuawa huyu alikuwa moja wa magaidi wa babake. Ndio umeona jamaa wetu alimgonga basi akaweza kumuua. Hata hivyo jamaa wetu ameweza kufanywa setup. Mwanzo unasikia Adhi anasema ati huyu ndiye anafanya mauaji. Na hivi ndivyo nakuhamisha basi ndivyo tuliweza kuona kwenye mwanzo wa sinema. Jamaa wetu akatekwa nyara. Akajifungwa basi kwa zile vitu ambazo alikuwa amefungwa nazo, akavamia wale majangili. Design kama hii. Ukumbuke haya yote tuliweza kuona kwenye mwanzo wa sinema. Unaona? Akavamia majangili stara kama hiyo na kisha akachomoka na babake. Steli kama hiyo. Unaona? Wakati mapo Ardhi alirudi, akasema amepigwa risasi ya mkono na muuaji ni Ramarao. Ati Ramarao ndiye ameua wanapolisi wote. Unaona? Na hapo ndipo jamaa itoweza kuchomoka upande wa Hong Kong, akaamua kwenda upande wa Italy. Na basi mtazamaji nilikuwa na kuonyesha tu pari ugomvi ulichomoka baina yake na magaidi. Na kabla hajaelekea upande wa Italy, alikuja akapata mkuu wa wanapisi. Unaona? Alikuja akapata habasi OCPD. Akamfahamisha kila kitu na akamwambia Adhi ni msaliti. Mara. Lakini sasa OCP, yani Assistant Police Commissioner, OCP. OCP akamwambia SCP, akamwambia hapa basi bila shaka pale yeye hawezi akamsaidia. Mwanzo wanahitaji evidence ya kuoneshana Adhi ni msaliti. Mwanzo Adhi ni moja kati ya wakuu wa wanapolisi. Nambari na hivyo Adhi anataka kumuoa binti ya police commissioner. Roho huyu sasa ni ACP, Assistant Police Commissioner huyu. Unaona, huyu ni ACP, Assistant Police Commissioner. Lakini sasa kuna police commissioner. Mtoto wake police commissioner anataka kuolewa na Ardhi ambaye ni msaliti. Kwa hivyo kumsikiza commissioner ati yule kijana ni mbaya itakuwa ni kibarua kingumu. Na hapo ndipo jamii tuliambiwa sasa lazima ufanye juu chini. Uzuie doa baina ya Ardhi na Janaki. Na ndio sababu jamaa wetu akatoka en akakuja hapo pande wa Itari. Hiyo yote alikuwa nakumbuka akiwa hapo. Kwa hivyo nimekuonesha pale ugomvi ulichomoka. Ndani? Dogo brother mpenzi mtazamaji, hapo ndipo ugomvi ulichomoka. Sasa ajabu ni kuwa jamaa wetu nia yake ni kumuingiza box Janaki ili hata aweze kuharibu doa baina ya Adhi. Mwanzo anajua Adhi ni mwana polisi msaliti. Baina ya Adhi na Janaki. Na ndio jamaa wetu akakuja hapa basi bresha kaparo pande wa Itari. Unaona? Mwanzo sasa umepata habari kumbe pia babae huyu na yeye. Umepata habari kumbe pia basi bresha kaparo huyu manzi ni bintie. Janaki ni mtoto wake commissioner wa wanapolisi. Aleta commissioner mkuu kabisa wa wanapolisi. Mtu ni? Haya, sasa alishindwa kwani mtu ameenda wapi?
Kala jamaa ameenda kujua. Akuja kapata Janaki. Ameenda kujua. Sasa jamaa wetu anazoishaga manzi atinataka kujua. Sasa manzi ni mbiu mbiu. Manzi ni mbiu mbiu. Kufika hapa akaona mpati. Akadhani woye ameshajua tayari. Hivi ni vyo manzi aridhani. Nona? Kumbe manzi amesha mnoki. Kumbe Janaki amesha mnoki jamaa wetu Ramarau. Hey my dear. Mbaka leo hii manzi alikuja akamwambia tu live and direct I love you. Na unasikia ni manzi ambaye doa yake imeshapangwa tayari. Kuja akamwambia hakika mimi ninakupenda live and direct. I love you. Love you. Love you too. Makosa. Mandir ka pir ka pujari. Makosa tena makosa makosa tena makosa makubwa zaidi na nini? Tujamun. Kwa sababu manzi amepanga doa na ni binti ya commissioner. Sasa manzi alikuja kuulizwa basi na anko yake. Utaambia babako namna gani? Atunataka kuharibu doa yenye imepangwa. Oh. Sasa manzi alikuja akasema yeye hataki kuolewa na ardhi, anataka kuolewa basi na jamaa wetu Mwanza ameshampenda. Lakini jamaa wetu alimwambia anko sikiza. Hatutaenda kuambia babake hivyo. Mniwachie hiyo mimi nitapanga. Yenye watu wakasema ni ukweli. Haya, yani nyinyi wote mnataka hivyo? Okay basi tuendeni India wote. Wakachomoka upande wa Italy, wakaelekea upande wa India. Na unasikia babake Manzi ni commissioner of police na ni mbaya sana. Sosede. Ni mbaya sana. Majangili na wao wakadai sasa pahali imefika, lazima tutafute huyu Ramarao. Na lazima hapa basi tuweze kusaidia madugu zetu ma terrorist. Kwa sababu tusipowasaidia tutakosa haba basi watu wa kutusaidia na masilaha na kadhalika. Kwa hivyo tunaenda upande wa India kutega makombora na kulipua sehemu mbalimbali. Hazaro karo. Jo atankwadi ke. Ya, tunaenda upande wa India na tunaanza Mumbai. Tutege makombora kulipuke ili serikali iweze kuogopa ma terrorist. Serikali kuogopa ma terrorist si tunapata nguvu. Lazima tusaidie ma terrorist kufanya kulipua na kuua watu innocent. Sadhubai. Ha, bas. Mambo sasa yamegeuka mtazamaji. Hebu tuingie kwake nyumbani kwake commissioner. Kulingana na sheria za commissioner hapa kwake nyumbani, asubuhi saa 12 lazima kila mtu awe kwa gym. Kwa watu walianza kuitwa. Kila mtu mwenye kwa hapa lazima uende kwa gym. Lazima kila mtu aende kwa gym. Kwa hivyo pia manzi makazini wake, anko yake, kila mtu. Sasa kuna mtu amejifunika hapa, tutakuja kuona ni nani. Oh, kagoma kome. Na unasikia commissioner na sheria zake ni kila mtu. Hapa sasa ni kwake nyumbani commissioner. Kila mtu lazima awe kwa gym. Kila mtu lazima awe kwa gym asubuhi na mapema. Pandit Ram Krish, kila mtu. Pandit Radha. Na unasoma basi na register. Shrimat mfanyikazi, nani, nani, watoto wake, kila mtu. Brother yake, sister yake, kila mtu lazima akuwe. Okay sir. Okay sir. Please. Commissioner of Police. Commissioner of Police. Karibu kwako nyumbani. Yes. Commissioner of Police akakuingilia. Atakaki mchezo. Anataka kila mtu awe kwa gym. Wololo yaye. Sasa kuna mtu ameoa sister yake Commissioner of Police. Kuna mtu ameoa sister yake. Na hajakuja kwa gym. Mtu ameoa sister yake. Shooting kiswa wewe. Kwa nini uko na kitambi namna hiyo? Tena bo. Ende juu kuna itari yako kwa na gym. Okay. Lazima kila mtu afanye mazoezi, sitaki kuona tu vitabu hapa tu ujiga ujiga. Nasikia? I'm very proud of you. Nasikia? Lazima ufanye mazoezi. Ako wapi bwana ya sister yangu? Bwana ya sister yake ni nani? Bwana ya sister yake ni nani na ambaye hajakuja mazoezi? Amka! Brahmanathan. Wololo yaye. Brahmanathan kumbe ndiye huyu. Hamsake bila Kenyatta makadara ametolewa kukuja gym na huyu commissioner atakaye mchezo. Yeah. Ngombe, ndio. Nguruwe, ndio. Siafu, ndio. Eh? Kwa nini hujakuja mazoezi? Nilikuwa nimefanya mazoezi. Nini? Asubuhi hata tumekibia sana, tukua na watu wengi wakibiaje. Mina? Tumekua tukibia sana, tulikuwa tukifanya mazoezi. Abi? Hata tumepiga raundi 15. Mi? Tumefanya mazoezi. Tinja? Na kina nani? Itna jhoot mat bolo. Ha? Tabi? Hawa tu watu wanasema mnafanya mazoezi na wao leo hayuko. Shooting kiliye yorub gai? Hei, hakuna mtu mazoezi umefanya. Akisa kanji. Kwani unadanganyana? Yela choru gai? Gai, enjoy nilifanya mazoezi. Karo. Alipewa msomo. 62. Mtu huna chahiye pa. Uko na kilo ngapi? Zankita wo bataye. 102. Cholesterol kit. 102 akona kilo 102. Hey. Ha?
गर्दन झुकाकर बताओ कि तुम्हारे पैंट किसे? अबू जरीब कुसा माजी ने यहाँ को पाले चीनी अगरिया मका अगर यहाँ को उन्हें अभी यही सुरुवाली में आदि को नम लगा जाए कि किटांबी हाँ हाँ जाए किटांबी ब्रह्मनादन आवेज कुसा मा सकता कितने दिनों से दानी दस सालों से शट अप तुम्हें na ukiwa wa hii familia lazima upewe mamlaka uweze kuwa mwana PC. Sasa Brahmanathan yeye ni OCS kwa ofisi yake. Unaona? Na alipewa hii mamlaka kisha na maana hapa basi bila shaka pale yeye ameoa sistake Commissioner of Police. Unaona? Sasa alipewa msomo hadharani mbele ya watu. Shameless fellow, hopeless fellow, heartless fellow. Kaje kadiba. Hopeless mamo. Guruwe. Unabaka mtoto wake yako hapa na bibi yake. Ile. Sasa huu ni bwana ina gani aliyeenda kukuoa? Eh? Wewe sistangu ungetafuta mtu wa kuoa. Sasa huu ni mtu alikuoa, eh? Hebu angalia. No. Tumbo yenyewe mafuta yenye yako nayo inaweza pika chapati uga mifuko 18. Eh? Yeah. Akiabu asubuhi akuje kufanya mazoezi hataki kufanya mazoezi. Eh? Hii ni ngobe hii. Guruwe. Ngobe. Guruwe. Getano. Dono. Getaraleki. Akatusiwa maskini wa Mungu. Paka mtoto wake anamhurumia. Wazia saa hii ufanya mazoezi. Nasikia? Upige rap 12, uko umefugwa kilo 15 kwa kila mkono na kila mguu. Hai, sasa hii ni nini sasa? Eh? Yaani usiye si mzima kama huyu. Juu tu nimeoa tu sister yake. Hai. Ni bhik mangle? Kai na akikusikia. Gurule sasa. Akikusikia ukisema hivyo. Mais. Anisikia kitu gani? Eh siwezi atakushinda nikiogopa. Eh si ameenda najua hawezi nisikia lakini siwezi kuogopa. Oh. Eh naogopa kitu gani? Yeah, hata mimi niko na haki yangu. Najua haki yangu kwa hii boma. Hala. Ndio. Eh nini? Najua haki yangu kwa hii boma. Sitakuwa natukano hata juu nilikuawa. Eh si hata yakuja fanya hizo pressure. Okay. Eh kinaza chapa kila mtu hapa. Na singu. No, okay. Hata sitaogopa yeye tena. Hey, sitamuogopa tena. Oh. Nini? Wacha akuje kaleke. We, hello! Panchayat ho rahi hai? Nani wanaogea? Hapana, hatujasema kitu mkubwa. We, ni hawa wananifuga vitu za mazoezi. Okay, nenda ukafanya mazoezi mara moja. Dali wangu wetu wete. Walimcheka na venye alikuwa amejipatia basiki ya rere. Nika lasio kisati shadi ka kaa jaega? Kumbe sasa, doa inaendelea kupangwa. Haya. Doa nakuwaga usiezi. We, ni nini watu wanafanya mkutano hapa? Ikar. Ni wewe unagojewa? Nagojewa nini? Sini wao uliandika invitation letters. Ndio, kwani iko vibaya kuandika invitation letter? Acha to ye karastani tumhari hai. Brahmanathan, oyo. Mudomo gima. Mwelete yone yado. Alado. Nakuuliza aje. Ni wewe uliandika hizi my invitation letter, ndio. Kwa nini hukuandika His Excellency? The DPPPO HMK डॉक्टर डिग्री डिप्लोमा होल्डर मेरे स्वर्गीय पिता अमर शर्मा जी ने बिना अपने खाने पीने की परवाह किए हैं पर दूध बेच उनाandika तू जिने रहा ना उजाandika ना उको andika mamlaka zangu zote hapo jine wale anke na kas wewe ni mtu aina gani sasa halankor mamlaka zangu ujaandika unaandika tu jina langu kya bhaiya bhaiya eh hii sasa ni nguruwe gani ili aenda kuoa sister yangu sasa eh ndese mtu hawezi hata kuspell jina degree मैं काम कर रहा हूं अगर किसी ने मेरे वाले पैसे तो कंपनी काम कर सकता है मैं इतनी आगे बढ़ाने को कैसे जाने में हम कोई ये तो प्यून की नौकरी करने का बात नहीं है प्यून की नौकरी चलो सर देखा तुमने रघुनाथ जाएगी दुतवेनो अरे वाला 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 को दमनो ओए अलीसोमेवा ने इमेजिन अनासोमेवा mbele ya babake yani mbele ya bibie na mbele ya mtoto wake alafu niambie mzee kama huyu na amepanga hiyo doa namna hiyo ukuje muambie ati doa itaahirishwa hiyo ndio plan yenye janaki wako nayo wakiwa na jamaa wetu Ramarao ati doa iairishwe. Hehe. Tume kitakuwa ni kitanze sasa. Yeah, mere. All right. Hebu tuingie ara zenye mwizi hapa napo ni manyumbani yani kwa ofisi la mamake jamaa wetu Ramarao. Mamake Ramarao anafanyaga kazi ya kuandaa ma parties kama kuna sherehe, kama kuna harusi basi anakuja kurembesha ile harusi na vitu zingine sambri na aina hiyo. Kurembesha maharusi vitu kama hizo ndizo ambazo hapa basi bila shaka pana mamake Ramarao huaga anafanya. Unaona? Sasa kwa ofisi hawa alikuja kukoni mtu fulani ambaye anapanga harusi. Uko dadana? Okay, mtanilipisha pesa ngapi? Yeah. Itakuwa ni 1800 kila maua. Sini? Mamake akujatia 1800? Sipasha. Ni 1500 tu.
अपने रिफ्तानों पे क्या के उसे देखकर तो मैं रोई आसांटी साना आसांटी साना तो चलता हूँ फिर जी ठीक है ओके नहीं बदलोगी अबे खोनी में मुकतिया मुझे रहता कुली फेर फुनाने na una mwabi ati hapa akuji alife anakuja kulifa 5000 ya nini eh agalifa pesa mingi eh lakini mama kamwambia pana kama ni 5000 nataka mtu alipe 5000 ni kone me aramarona akafika basi kwa mamake asante sana maridadi puzi kibisha yes. Ala iska kuja kubonga na mamake kaambia mamake sasa ile kitu iko kuna harusi fulani inakuja kuandaliwa na nataka upewe hiyo deal. Na mtazamaji kuna kitu moja nataka ujue. Plan ya jamaa wetu ni kuharibu hii doa ya Janaki na Ardhi. Unaona? Commissioner, hiyo ndio plan yake. Chenge. Kuharibu hii doa na ku make sure haijatendeka. Haya, sasa cheki plan walioweza kuchora. Okay. Wakatafuta Mohamed Godana. Mohamed Godana ndio huyo. Mohamed Godana akakuja kabonga na commissioner. Akaambia commissioner kuna mtu fulani ambaye ataweza kuandaa hapa basi bila shaka pale kurebisha. Kufanya decoration. Kwa ile basement ya doa ndio huyo. Sasa jamaa amekuja na title la company la mamake. Aur is kaam ko main. Okay. Paise ki? Sasa commissioner akajifanya yeye sio commissioner. Akamwambia sikiza. Commissioner anataka kufanya mtoto wa commissioner anafunga doa. So mimi amenipatia kazi ya kutafuta mtu wa kufanya hiyo deal. Mira 50. So venye utafanya? Basi. Wewe tutakula hii pesa na wewe. 50. Kama ni kikombe hii vikombe za kutumia siku ya harusi. Kama ni 500 wewe unaandika 1000. Ile 500 iko juu tunagawana. Nogo. Eh? Kumbe wewe ni mwizi. Eh? Aji. Mimi sitakaa kazi ya wizi. Mimi nikipatiwa kazi kama hii kitu inafaa kuwa 100 ninasema ni 100. Hiyo kuniambia tugawane nusu nusu staki. Na kwa sababu nimeona wewe ni mwizi, lazima niambie commission na mara moja, wewe uko na ukora, atafuta mtu mwingine ambaye ataamini. Hazais mimi ni mtu ambaye ni mwaminifu. Kitu kama ni ya 100 naandika ni 100. Na wewe unataka kuleta ukora ati kitu ya 100 naandika ni 1000. Hiyo mimi siwezi fanya na sitaki. Na kwa hivyo wewe ita commission na tumwambie mambo. Ita commission na tumwambie mambo. Na hii, yeye commissioner. Akabudu ndio commissioner. Wewe ndio commissioner. Oh pole. Oh asante sana kijana. Nimeona wewe sio mwizi. Nimeona wewe sio mkora. Mohamed Godana, huyu kijana nimeona ni kidole, sio mtu mkora. Kijana, hiyo kazi nimekupatia. Nataka kila kitu iwe decorated. Mambo irembeshwe kabisa. Mambo iwe mzuri. Decorum. Unaona jamaa wetu? Na jamaa wetu alikuwa anajua ni commissioner, lakini alijua commissioner anamuingiza box. Yesha. Sasa akajifanya ati wenyewe ni muaminifu. Na usichoke sawa plan yake. Uriche na kuwa amepatiwa kibarua cha kurembesha hapa basi bila shaka pale ile doa. Kazi yake ni kuharibu doa isifanyike. Sasa wazazi wake hapa basi bila shaka pale Ardhi walikuingilia pamoja na Ardhi mwenyewe. Ndio Ardhi ni mwana polisi. Kama itu akawa surprise. Ni siku ya mkutano wa kwanza kabla doa yenyewe ijafanywa. Babake Ardhi anajulikana kama vile Crazy Robert. Santa sana. Maridadi. Okay. Pose kibisha. Kika ya. Naam Ramraj, wedding plan. Namaste chacha. Shadi. Kambua ndiyo hiyo, huyu ndiyo anatayarisha na kurembesha hapa basi. Doa. Shadi. Kambua ye, na nani anaoa yule demu mrembo na mna hiyo? Doa. Hey, ni huyu Ardhi. Like ya? Kau, mekausha tumbo sana, hey. Darsi. Kama mekausha tumbo, si vitu zingine zimekauka zaidi. Ya, pana, hii ni doa bana, ni joke tu. Kiyun chacha. Wanacheka wana habari huyu mtu amekuja kuharibu doa. Aya, aisru. Sampurna Anand Swami ji ne dulhe raja ki kundli mein major defect detect kiya hai. Body ke defect ke liye medicine hoti hai. Kundli ke defect ke liye kya karun? Samadhan hai water. General water ya mineral water? Murk balak. General mineral nahi. Ish. Ya, ikasemekana kumeletwa nabii ambaye ataweza kubariki hii doa. Mekale. Kumeletwa nabii. Kazi ya huyu nabii ni kubariki hii doa. Ish. Kwa hivyo ati amekuja na maji matakatifu. Haya maji matakatifu yanafaa kuwekwa hadi siku ya doa. Crazy Robert anadai hiyo ni upuzi. Ambua pana, hii ni vitu zinafanyikaga. Hii maji imetolewa bari sana lazima ipatianwe. Kwa hivyo bwana harusi apatiwe ile maji. Bwana harusi apatiwe ile maji. Akambui maji kimwagika ni kuoneshana hii doa haitaifanyika. Kwa hivyo maji lazima ichungwe. Brahma nadhani na yeye na ujiga wake akaamua sasa ni kwenda kumsalimia yule nabii. Kwenda kumsalimia akagoga maji. Maji ikamwagika cheki. Hii ni maji huyu. Doa lazima ifanyike. Wewe nabii mafia maji ikamwagika. Na commissioner ako hapa. Guys sorry. Brahma nadhani
Acha kija. Okay, pole pole. Maji kumwagika yenyewe inaonekana kama harusi itafanyika lakini itafanyika tu. So manzi apatiwe pia maji yake. Aila ya kupatiwa maji ya akamwaga Brahmanathan. Brahmanathan. Wewe. Aya, sawa sawa. Hatimaye sasa naye mamake Janaki alikuja kuletwa kwa mamake jamaa wetu Ramarao. Ili waweze kuonyeshwa kwamba na kweti Ramarao na mamake wao ndio watakuja kuandaa hapa basi urembo wa ile harusi, kurembesha, kuleta maua na kadhalika. Mama situibe msichana si mrembo sana. Ni jokes tu, ni jokes tu, nilikuwa na joke. Unajua ni harusi kama watu wacheke. Lakini sio jokes. Jamaa wetu wako serious. Sasa alikuja akachukua manzi. Nero huyu ni bibi harusi, mtu ambaye harusi inapangwa. Wacha wafike. Awoi! Woi! Yale amodo wene. Nini? Bibi harusi unamshika namna hiyo akamwambia sikiza. Sisi tuko hapa kuharibu harusi. Sio kutengeneza. Sasa kwa hapa kuharibu harusi. Huyu ni mtu wa maini. Hakuna kitu hawajashikana, hawajashikana. Sasa huyu anadhani ati Uncle David ajui. Wewe unajaribu kudanganya nani? Mimi najua kila kitu. Wewe. Okay, naona venye unaendelea na plani eh. Sasa baka amepatiwa kazi eh. Naona venye unaendelea na plani. Naona venye unaendelea. Aya. Baka huyu anajua, sidio hata huyu anajua ni mmoja wetu. Kidogo hivi. Kwa kazi ni wakakuja. Tafadhali hakuna kitu hakuna kitu bai inaendelea. Acha kushinda ukiniambia mimi najua kila kitu. Harusi ni kuharibu. Sasa baka anajua ni kuharibu harusi ndio. Karibu kila mtu anajua. Watu wanajua. Mamake Janaki akakuja. Sasa unajua mission yetu. Sasa mamake Janaki hajui. Huyu naye anafikiria kila mtu anajua. Akaanza kumwambia, sasa si unajua? Ati mnataka kusema nini? Yani venye tunasema yani kuna mambo inaendelea yani tunasema hii harusi tunaharibu. Yani huyu hajui kuharibu na kutengeneza, ni wale watu hawakusoma. Wewe ni kutengeneza tunatengeneza harusi ya kuharibu. Ni geshido ati mnaharibu. Okay, twende tukachague vitu. Twende tukachague vitu. Wewe ngobe, unataka kuharibu maneno yote? Sasa mimi nimedhani kila mtu anajua juu kila mtu mwenye anakuja hapa anasema anajua, mwingine anakuja anajua. Mimi nimedhani kila mtu anajua. Nimedhani kila mtu anajua juu kila mtu anasema anajua. Aya. Alikuja akapigia hapa basi ACP, Assistant Police Commissioner, mawashiriano. Mwanzo ACP ni rafiki yake. Akamwambia venye ambavyo amepanga. Unaona? Sasa tena kutokea hapa, wakapata tena Brahmanathan. Anapewa msomo. Kis charge mein? Second class ke bacche par hum kya murder case chalayenge? Malaik ho tum? Chik! Maa! Bhaiya! Oi, wachana yetu. Unasema ni wachana na ngobe kama hii ni ngobe ama ni mtu sasa. Unatumiaga akili ama unatumiaga kamasi? OCS mzima wa station ya polisi. Anaenda kushika kijana wa miaka 5 tena mwandikia raping. Ni no deo rage sasa woye. Jua ile msomo anapatiwa mbele ya mtoto wake. Wakaona ujamaa atajua. Alikuja akajifungia. Akajifungia stare kama hiyo. Akakunywa kamnyweso. Akajisukumia kamnyweso mbaya mbovu. Kisha akaangalia akaona picha ya commissioner. Akaanza kumtusi. Mimi naweza taka siku moja nipate tu nafasi ya kukutusi wewe. Unanitusi gani kama mimi sio mtoto nilizaliwa na mama yake? Unai kama mimi ni mtu. Sasa mimi ni maisha gani sasa? Naweza taka hata kama ni kwa ndoto tu niwe tu ninaota nikikutusi juu ile mateso umenipatia umenifanyia mateso mbaya sana. Na siku hata moja naotaka tu kini. Naweza taka tu siku moja niote. Niko. Wakaona huu jamaa tunaweza mtumia kuharibu hii doa. Bas. Wakataima kuwa amelala, cheki. Wakaona huu ule jamaa akilala amelala. Wakamuamsha. Kuamka? Wakakuja hapa. Wakakuja na kimachini fulani. Wanataka kumtumia vibaya sasa katika plani ya kuharibu hii doa. Imagine sasa ni wao wanamzubaisha. Imagine unajua bana imetengenezwa kule United States of America. Nini mnafanya? Akamwambia hii ni machine imetengenezwa United States of America. Hii machine ni ya kutoa stress. Na hii machine ni ya kuota. Kama kuna kitu inakusumbua, unaingia kwa ndoto, unaota, hiyo kitu kwa imewacha kukusumbua. Hii ndio ile machine mzuri sana ya ndoto. Lazima uote kitu mzuri kuwa kwa hii machine. Na unafanya venye unataka kuwa kwa hiyo ndoto. Ndoto, si ndio? Ukiingia kwa hii machine,
Watu wengi sana wamekuwa kitu ambayo inakusumbua. For example, unataka kuwa ukiendesha ndege. Ukiingia kwa hii machine, utaota ukiendesha ndege na utakaa kwa ndege. Mpaka wakati utatoka kwa ndoto. Kofi. Kama unakuwa umemiss kademu fulani, ukiingia kwa hii machine, utaota ukiwa nao kademu. Na utaishi nako na katakupenda. Kama kuna mtu unataka kutusi, ukiingia kwa hii machine, utakuwa unamtusi na hakuna kitu atafanya. Kwa sababu ni ndoto ya kutengeneza na kumaliza stress. Guy, yani naweza sema sasa naweza kaa kwa hii machine, si ndio? Bavarai, mimi naweza taka kuota nikimtusi huyu commissioner. Nikiongea venye nataka, akaambua basi ingia kwa hii machine. Ukiingia kwa hii machine, wewe utafanya venye utataka. Kama huyu commissioner unamtusi venye unataka, mbora usiyaiambia mtu uko kwa ndoto. Huh? Usiyaiambia mtu uko kwa ndoto. Jo, ukiambia mtu uko kwa ndoto utakufa. Sasa ile kitu iko ndio ingie kwa hii machine, uanze kuota. Wewe ukianza kuota ujue uko kwa ndoto. Mtu hata kama unamuogopa damu gani unamtusi. Eh, ukitaka kuamka, utaimba tu yako kawimbo. Uamke kwa hiyo ndoto. Emily chalo please. Okay chacha. Bas. Asante sana. Ingia. Save. Save jane kwa hiyo ndoto. Concentrate. Concentrate. Relax. Relax. Na ujua tu kiamuka utakuwa kwa ndoto. Unless uimbe yako kawimbo, hauwezi yamuka. Jamaa kadozi wakamleta kwa usingizi. Na wamemwambia hata akiamuka ajue ako kwa ndoto, ajue maisha ni ndoto sasa. Haya, tuamu tutoke upande wa mtu wa ndoto. Von, raat bhar daru piyega, din bhar bhaiya ki gali khayega. Sasa, aliamka. Kuamka, ya najua kwa kwa ndoto. Bas. Iki gondi ya kya? Hii ni ndoto. Sasa maisha angu ni ndoto sasa. Maisha angu ni ndoto. Ili wamzubaisha kabisa, kuamka tuwa hivi, wametengeneza kanyumba fulani, wameeka tundege, wameeka tumaua, tumiangaza. Wewe, wanataka Brahmanathani aamini kabisa kabisa ako kwa ndoto. Kisha unakuja kama ma Superman, kama ma Spiderman, kama ma Crow. Wewe, kama ma robot. Na ni jamaa wetu Ramarao na wale mabishto wake sasa. Swagatam, su swagatam. Swagatam, mfalme wa ndoto. Mfalme wa ndoto. Sisi tu ndio tuko na uwezo wa kuingia kwa ndoto yako. Kuingia niko kwa ndoto? Aha, mimi ndiye Mungu wa ndoto. Mimi ndiye Mungu wa ndoto. Okay. Nataka sasa ujue uko kwa ndoto. Na ujue sasa ni kuota unaota. Hawa watu unaona hapa ndio tu wanaweza ingia kwa ndoto yako. Sasa ni wakati wako wa kufanya chenye ambacho unataka. Kai, ninaitwa na commissioner. Ananiita. Unasikia sauti yake? Aha. Wewe usijali kwa kwa ndoto. Sasa leo unaweza muongelesha venye unataka juu ukiwa kwa ndoto. This is your world. Wewe ndio mfalme. Unafanya venye unataka. Unapata chenye unataka. Juu ipi hapa ni kwa ndoto. You are the king of your world. You are in the dream. You can say whatever you want. Kwa hivyo niko kwa ndoto eh bas. Sasa akajua kwa ndoto. Na ukua kwa ndoto wewe ni mfalme. Ke nini? Alikuja sasa kuwa mejaza. Ukua kwa ndoto wewe ndio mfalme. Kwa nini umecharewa? Nero isiyo ndoto ni ukweli. Alafu alikichilama. Nogo nini? Nikicharewa kwa nini umecharewa? Oh! No! Ke! Ke! Nini? Unaambia nani? Oh, body language dekho. Bada kya? Teri wajah. Where are you? Bhoot lagte pa kichan? Nani unaambia namna hiyo? Unadhani sasa ni wakati unashindaga ukinitesa? Sasa mimi ndio mfalme huku. Mimi nasema chenye nataka, naona chenye nataka, napiga mtu mwenye nataka. Nilikugonga vibaya na nikiwa hapa kwa ufalme mimi ni superhero. Nikugonga gonage gonage. Nakugonga vibaya sana. Cinco. Nasikia? Mimi wewe kani wewe. Kwani unaongea? Tumia. Hey, nini? Funga. Jaribu uone. Erwa yeye anaamini yako kwa ndoto. Anaamini yako kwa ndoto. Hawa memzubaisha anaamini yako kwa ndoto. Na ukua kwa ndoto watu wewe ni king. Hakuna mtu anaweza kupiga wewe. Unaweza piga hata watu 100. Sasa walimchukua mbio mbio. Wabi wabi. Hata hujamtusi. Venye anakutusigi. Utakimwitie guruwe. Dumwitie guruwe. Hujamwita nguruwe. Eh?
Nimemtusi sana. Hujamuita nguruwe. Bas sale. Nguruwe! Nguruwe na Commission anatoka na wazimu sasa. Commission anatoka na wazimu. Kisha akamuondoa. Wewe nini bana huyo mtu? Nimsi dola gaya baya. Kwa nini amegeuka namna hiyo? Ai, kwa nini hamjui? This is called sacramental diocesis. Sacramental diocesis ni inaletagwa na stress. Ukuwa na kitu imekusumbua sana, inakusumbua, inakuharibu akili. So, lazima atakuwa hivyo kitu siku 10 hivi. Sasa juu ya venye ambavyo umekuwa ukimsomea namna hii, ndio imeingia, akuwa na hiyo. Alafu bado inakuwa na ile mental oo, mental barakantos. Mental barakasis, nao inaweza leta, agudhulia do urumono ginya makwes. So, lazima mumvumilie. Kamwambia nyewe commissioner, wewe ndio umekuwa ukipigia watu makelele. Na in fact huyo ni mtu mmoja amegonjeka namna hiyo. Watu wengine wote hapa wanaweza gonjeka namna hiyo. So lazima uache kuwa ukisomea watu namna ujaribu kuwa mzuri. Babe nitakuwa mzuri. Watu wakaanza kufurahia. Hey, wewe siwezi taka watu wote wagonjeke hiyo ugonjwa. Tu kama huyo ni mtu mmoja amegonjeka cheki venye yako. Wewe okay, inakaa unajua hii mambo. Jaribu kumuongelesha. Okay, nitaongea na yeye. Ya, hii ndoto ni poa. Ujue sasa tuko kwa ndoto sawa. Hey! Ye batao Ram, mere jagne ke baad I hope nikiamuka hata kumbuka. Hawezi kumbuka. Sasa si hii ni ndoto. Umemtusi kwa ndoto. Kwa hivyo ni kuoneshana, yani hii ni ndoto tu, yani hawezi ati ukiamuka akumbuke. Life kakia? No, sahi wewe ndiye mfalme huku. Wewe ndiyo king. Mbote! Kambia nye wewe ujamaa amekuwa kinitusi sana. Kambua ndiyo, lakini sasa hapa ni kwa ndoto. Tukua kwa ndoto, wewe unafanya chochote chenye unataka. Sapam! Unapata chochote chenye unaweza taka. Nahi? Wewe ni stero. Ukua kwa ndoto, wewe ni stero. Wewe ni superhero. Ya! Unaweza fanya kila kitu. Je, sahabi. Goja utaona, hata huyu adhi ataona. Situation is... Mimi sasa ndiye king. Kambua wewe ndiyo king wa maisha yako sahi kwa hii ndoto. Life? Na usiaiambia mtu kuwa ni kuota unaota. Juu, ukiambia mtu ni kuota unaota, utakufa. Hutatoka kwa ndoto, utakufia kwa ndoto. I see. Yes, I am Batsha. Wahi jangshu. Na kuanzia leo hii, wewe sasa utakuwa unajiita wewe ndiye Batsha. Edua Batsa ni jina ambalo magaidi wanamuitaga jamaa wetu Ramarao. Gato mireja sao jahiga. Sasa wakati sherehe ya harusi inaendelea kuandaliwa, ya anakuja tuna kamnyweso. Yeah, ya anaamini ako kwa ndoto, ya kwa hivyo nafaa kuharibu vivyoto venye anaweza haribu. Mnaniangalia aje kama nimejikunia. Sasa hiyo commission ako hapa. Pratap. Ya Ramadhan. Ke! Nini? Naita nani? Ni nini? Akona umomonyoko wa ubongo, msijari. Sa hiyo, adhi na babake Crazy Robert wako hapa. Ene? Oh! Umomonyoko wa ubongo ni nani? Eh? Unataka ni haribu huku? Msijari, ni wazimu. Stank. Wazimu, no! Eh? Pira! Kwa dia wazimu? Kwa dawa meyemea za igoro? Ni kunie? Ninyambia hii chakula yote? Amkadega baba jika tu? Muna ni abia? We, tafadhali. Jaribu kuongea na mtu. Unajua wewe ndio unamweza. Tafadhali ongea na yetu. Usijumbe? Ah, we, kuja tuende. Buralaga, kuja tuende. Ke nini? Kuja tuende. Si unajua? Ni wewe hiyo kisa. Na mashiria mono, mufikirie sana venye tutakaa na nyinyi huko. Hala isi huko ni kuhama mtahama. तो कुछ करेंगे ये इंफॉर्मेशन आई अगर ऐसा है तो बादशाह हमारे चंगुल से दूर नहीं बादशाह तुम्हारे सामने बैठा बादशाह को आपा हेलो बादशाह सासा निरामराव सासा वे मदंगाया ब्रह्मनादा नसेम ये ndiye बादशाह wanasema ati sasa gaidi mkubwa ako hapa मैं हूं बादशाह मैं ndiye बादशाह और खत्म करते हैं भाई ना मगाइदि वोते वहां तक जा हुकु वताओना वजह तो वफनिया हुयो नि मुंडा वजिमु हेलो हुयो ndiye कमिश्नर ऑफ पुलिस हुयो ndiye पुलिस कमिश्नर ना को हिवियो आपा बस वनाबोंगा Nona, huyu ndiye police commissioner na kwa hivyo anaendelea hapa basi pressure kapara kubonga na kujadiliana. Chris Robert naye ndiye huyu. Chris Robert wakuwa na adhi, hawajaijua hapa basi ati huyu jamaa mwenye kwa hapa ndiye Ramarao. Mwenye wanasingizia ati alifanya mauaji. Nataka ushike na uelewe hiyo mtazamaji. Mwanzo hawajawahi ona sura yake. Adhi na Chris Robert hawajawahi ona sura ya Ramarao ambao anamuita Badsha. Unaona? Mwanzo hata adhi aliambiwa tu kuna mtu anafaa kusingizia kwa jina la Badsha, yani Ramarao. Kwa hivyo akamsingizia tu bila hata kujua sura yake. Lakini jamaa wetu wako hapa na nia yake ni kuzuia hii doa na ku make sure
hapa basi magaidi wote wameisha. Hiyo ndiyo nia yake. Ala, sasa walikuja kamuita Brahmanathan. Wakaambia Brahmanathan atako vaa uniform eh? Na uende useme unajua kuna pahali fulani kuna mkutano wa magaidi. Na akakuja akasema hivyo eh? Mimi kama OCS najua kuna pahali magaidi wamekuja kufanya mkutano. Na nawaambia ikifika kesho jioni nitakuwa nimeua hawa magaidi wote na nitaleta mmoja wao kama for example. Hakuna ugaidi tunataka hapa. Police commissioner akasema hapana, huyu mtu hata kama ni wazimu hawezi akaita press aanze kuongea mambo kama hayo. Lakini ile hiyo yote aliambua aseme na nani? Na jamaa wetu. Na ni kweli kulikuwa na mkutano wa majangri. Magaidi walikuwa nakuja kufanya mkutano wa raisi. Cheki maneno. Delhi, Hyderabad aur Kolkata mein ek hi samay mein ye blast hona chahiye. Kal puri duniya mein sare TV channels par yahi breaking news honi chahiye. Kini punde si punde shasha. Brahmanathan akakuingilia. Brahmanathan. Ile Brahmanathan anaamini yako kwa ndoto. Kwa hivyo naamini yeye ni stero. Naam, sunte hi bade bade aap. Meme naitwa Balsha. Ile alidanganywa ajitage Balsha kwa hii ndoto. Meme naitagwa Balsha. Najua nyinyi wote ni magaidi. Na nimekuja kukomesha ugaidi. Sema. Leo mtakipata cha mtamakuni. Bachelek. Leo na wagonga kama dama za haleluya. Mimi ni superhero. I am the king in my world. Na hakuna mtu anaweza kunipepeta. Goja mtaona vaja nitawafanyia. Goja muone vaja nitawafanyia. Ai, sasa wanashindwa. Mtu ameongea sana na hakuna kitu amefanya. Bab ke paisa ki daru. Umeongea risali zima na hakuna kitu umefanya. Utafanya nini? Wewe. Yenaka nini? Kwani wewe ni nani? Ngoja nikuonyeshe. Hawa watu na watandika, alafu isemekane ni wewe uliwatandika. Sawa. Wewe pumzika. Ukiwa kwa ndoto unafaa kupumzika. Haya, sawa sawa. Sasa jamaa wetu akakuingilia. Ramarao. Nia yake ni kukomesha hawa majengiri wote. Niro wako na nia kuja kulipua sehemu tofauti tofauti. Aliwaanza sasa. Aliwaanza. Cheki maneno. Jamaa wetu aliwaanza. Cheki. Kwa andari ya shasha. Huyo akaanza kujificha. Toka. Chukua. Why? Bila kuwahurumia na bila kucheka na wao. Jaribu kupiga risasi. Wapi? Piga mwenzake. Marisasi mbaya mbovu. Kisha na wewe. Akaona sura yake. Ukiona sura yangu Vavarai, lazima ufe. Badsha. Wanamuita Badsha. Toka. Bila huruma. Bila kuhurumiwa nani? Bila ya kuhurumiwa. Kisha. Mwingine ndiyo huyo. Mwingine. Wa. Ai. Ramalao. Amsake bila Kenyatta unaenda wapi kwenda kuanguka? Gonga chini mbaya mbovu. Karash. Ha, Bolora. Sir, maine sara adiye. Ya. Magaidi nimeweza haba sikuwavamia. Na najua sasa kiongozi wao yani Sadhubai lazima atafika upande wa India baada ya kile kitendo. Sasa police commissioner aliita mkutano wakuwa na ardhi. Wakaanza kudai kuna report imetolewa na ka OCS fulani. Nataka mjue hiyo report ni ya uongo na huyo OCS hakuna kitu anaweza fanya. Punde si punde akakuja na gaidi moja. Mudu nani? Brahmanathan shasha. Na ripoti maripota waandishi wa habari amewatuma kwenye ambako ameweza kuangamiza wale magaidi wengine. Morning everybody. Habari za nyenye wote. Huyo ni moja kati ya magaidi wenye nilisema nitakamata na niweke. Toa sura wewe. Eh? Mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Sawa sawa? Sasa commissioner. Mimi ni mtu ambaye nasema kuna magaidi na nasema nitawaua na nawaua na naleta moja kwa kama for example. Sawa sawa? Magaidi wale wengine wote nataka kuwaambia hivi. Mujue your days are short listed. Yaani ni kumaanisha nyinyi wote ikiwemo Baka Sadhubai, siku yenu ya kukufa imefika. Mutaiwa wana Brahmanathan. Na mimi ni hatari. Mimi ni ogopa. Mimi ni mnoma. Mimi ni hatari.
mkubwa. Bahas kya khadka hai sir. Hey Vavara, hii umeogopewa. Hii ndoto ni tamu sana. Hii ndoto ni tamu. Okay, nekile heru wa modu udia liu. He? Ni nini? We bana, stero analetea kwa kademu. Lazima niletewe demu. Na nikanyanyue vizuri. Hii ndoto mimi ndiye mfalme. Nikisema kitu inatendeka. Sasa nataka kademu. Nimepiga magaidi, nimekuwa kwa press. Sasa kwa hii doto chenye nimebakisha tu ni kademu. Akaambiwa sasa sheria ya doto, uwezi kulia mudu jutaharibu kitanda. Lakini unaweza ona demu na macho. Sasa akaletwa hapa ajionee mademu na macho, lakini ati hawezi akakulia mudu. Brahma na man bado anaamini eti yako kwa ndoto chisha. Sasa jamu wetu alikuja kumleta pale kama hapa, kati akuja kujionea tu demu. Oye, unaonaje? Oyo oyo. Asante sana.